Tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2006 ndio sinema yetu mzuri sana imetoka. Tunamalizia hadithi yetu leo baada ya kuangalia Koi Miregea Jadu sehemu ya kwanza. Na sasa tunamalizia hadithi yetu sehemu ya pili ya sinema ile safi sana. Tunashukuru Ungama Mobile. Lilaita Lulis wengine wametusaidia D Damas. Kwa namna moja au nyingine wote wamefanikisha sinema yetu mzuri kufika hapa ambako leo sisi tunapata bahati ya kuitazama. Kabla tujafahamu sinema yetu na washiriki kama waliokuwa kwenye sinema yetu, tunapata disco fupi. Pure kamre mein phaila ke anaonekana bibi ambaye katika sinema ya kwanza alikuwa na mama yake na Loiti Mera. Krishna, Krishna. Ana mjukuu wake anaitwa Krishna. Mezi. Alikuwa anachora hapa. Picha zilizochorwa. Anaonekana bwana mkubwa Loiti Mera. Na hapa kuna Nisha yule msichana mzuri Pretty Zinta ambaye alikuwemo kwenye sehemu ya kwanza. Pichani ukutani kuna picha zao na zinaonekana wamewekewa maua, yani kuashiria Loiti Mera na Nisha ambaye ni Pretty Zinta wamekufa. Krishna? Krishna? Ndiyo bibi. Sketchbook kiski hai? Kwa niki kitabu ni cha nani? Bibi. Cha kwangu bibi. Sketches kisne bana hai? Na nani kachona? Hadi. Bibi unaanza sasa. Bachuna. Nimesha kuambia kitabu cha kwangu. Sasa nani atakuwa amechora? Si mimi huyo? बड़े बच्चों जैसे बातें तब करते हैं जब उन्होंने क्या काम फिल्म खूब हुआ है काम करते हैं एक बात बताओ बेटा एम नीले से कुछ कम हो जाए इतनी खूबसूरत स्केचेस कौन है मेरा पिक्चर सुन लेना मैं फंडिशन आने जैसे अब ये बना सो इज तो यो ने नई पिक्चर आको अब हम चोर आता है बीबी आके रेखा वाह देखो तो हम तो ने रोहित को भी स्केचेस बनाने का बहुत शौक लेट ना अलको अनपेंडा कुछ और पिक्चर है उतकुनाambia babangu alikuwa anapenda kuchora picha naye Jibrohit. Krishna ni mtoto wa Loiti. Kulteri. Inaonekana Loiti Mera amefariki wakati huu. Sijata tha. Sijui ilikuwaje. Sipuk leka ke bhe jata tha. Mimi apne papa jaise bana chahta. Nahitaji kuwa kama baba yangu pia. Tu to hai hi apne papa jaisa beta. Umesha kuwa kama baba yako. Mrs. Mera, maine aapko phone karke yahan isliye Mrs. Mera nimekupigia simu nikuite hapa. Kuna tatizo. Nataka IQ test lena chahte hain. Tunahitaji tumfanyie IQ majaribio mwana mjukuu wako. Lakini kwa nini faza? Bilkul normal hai. Mimi najua Krishna ana matatizo yote ya akili. Wo normal nahi hai. Swara sio hilo ambalo unalifikiria. Ada. Kumbe faza unataka kusema? Niki. Bachpan mein jaise Rohit tha. Kwamba Rohit mwanzoni alikuwa hana akili vizuri. Na kwa sababu babake alikuwa hivi na mwanae hivi vile vile kwa hivi Krishna. Hamesha achhe marks lata hai. Lakini mbona siku zote Krishna anapata marks kuanzia A? Hajashuka kufika marks za B wala C. Ni A tu mdaote na anafanya kazi nzuri tu. Ji. ये थर्ड स्टैंडर्ड के एक बच्चे की नोटबुक है इन नोटबुक को ambazo kwa mujibu wa maelezo yetu anaandika mtu wa darasa la 3 lakini father lakini father ito usi muandiko wa Krishna huu ha ndio is bacche ka maths homework hai angalia sasa mambo ya darasa la 3 kaje kuandika yeye ye kaise ho sakta hai father inawezekana vipi father Krishna tabi wakati bado Krishna ni darasa la kwanza ndio am Krishna ka ai ndio hilo ambalo mimi nataka nimfanyie majaribio ya akili zake nione kama je ik jaan sake kibo hizi mbona akili zake zimepitiliza mtoto wa darasa la kwanza anaandika mambo ya darasa la 3 tena wakosei kitna age uliwahi kuona wapi Krishna bete Krishna kya hota hai ngoja tukufanyie majaribio kidogo Krishna kamleta hapa kwa ajili ya kumfanyia majaribio kama kweli akili zake au anaandikwa na mtu brain ki growth Ngoja tuambie, utuambie kitu kimoja. Ili mtu aonekane tayari ana akili za utu uzima, anaanzia miaka mingapi? Faza, kuanzia miaka 15. Anajieleza kwa sababu gani? Ukifikisha miaka 15 tayari mtu unaanza kuonekana mtu mzima. Yaani unaweza kufanya lolote na akili yako inaweza kuwa sawa. Chini hapo bado unaonekana mdogo tu. Bibi kamchukua mjukuu wake huyo akikimbia naye. Mtoto anajieleza na kumwambia mama utafanya mzee. Tumzima sare sawalon ka sahi jawab de raha tha masaliyo tumhare memuliza Krishna yuko sahi kabisa majibu aliyotoa na ndio maana mimi niliona bora nimfanyie majaribio akili zake ye ki aapka grandson itna brilliant hai ji nachotaka kuambia huyu mjukuu wako child mtu wa ajabu
पहले तो मुझे थोड़ा बहुत डाउट था मनसोन मिल क्वेश्चन आ वकी कनाईरी lakini nimethibitisha inaonekana nguvu za jadu ambazo alipewa Roit pia zimehamia kwa mwanae Krishna. Krishna kwa Roit, ndio maana Krishna anakuwa kama vile Roit mwishoni. Afikiga Mrs. Mera, hebu angalia kitu kimoja. Mrs. Mera huyu atakuwa kama baba yake, huyu ndiye misal kaya kare na atakuwa mtu maajabu kama baba yake. Uska naamu na lazima naye ataandikwa katika vitabu vya kumbukumbu. Dunia jani, dunia mzima itajua nini ambacho Krishna anafanya. Fadhali nimesiritaji akhir kya mila Rohit ko na sababu Rohit wangu hawezi kurudi tena na mambo kama haya maajabu ajabu ndo alimfanya. Walimpatia medali uska aur uske talent ka, walimfanya awe mwanasayansi mkubwa, mtu ambaye anaheshimika. Father, hatimaye mwanangu Rohit nimemkosa. Leo hii mjukuu wangu Krishna naye nimkosa kwa ajili ya mambo kama haya? Hapana, nimpoteza mwanangu, nimempoteza mkoo wangu. Nilikuwa nampenda Nisha, nilikuwa nampenda Rohit mwanangu. Krishna kubikona ni jati. Sihitaji nimpoteze tena Krishna. Niko na chati. Sihitaji nimpoteze. Main aapki pareshani, aapka dar samajh sakta. Mimi nafahamu kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wako kwa miaka yote hii. Nisidesh. Na ni jinsi gani ambavyo unamkumbuka mwanao. Lakini huwezi kumbadilisha Krishna. Tarahi. Labda kipaji alichokuwa nacho ni bahati tu na zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ndiyo Father. Krishna ko duniya ki nazaron se dur le jaungi main. Itabidi mchukue Krishna na mtoe mbali. Oh, tu. Tena nimpeleke mbali kweli kweli. Film Crafty Production PVT Limited ndio wanatuletea sinema safi sana. Sinema inakwenda kwa jina la Krish. Ni kifupi cha jina la Krishna. Na hii ni sehemu ya pili ya Koi Mirigea. Sinema safi kabisa inaongozwa na Liti Krushan. Yuko na msichana mzuri Priyanka Chopra. Adui kwenye sinema tunaitwa Nasir Din Shah. Yuma na mjomba Hussein Sharad Saksena. Na mwana mama Reka. Yuma na Punit Isar Kuran. Na mwana madada Pliti Zinta tutamwona. Alkazal Kaimanti Pande na Kiran Juneja. Na wengine kibali wafanikisha sinema tunzuli sana Krish. Kufika hapa mbaka leo tumepata bahati ya kuitazama. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan auchi kongwe. Sinema safi inapatikana kwa MJ Video Center Niombo kwa Limboa. Tandika sokoni tuko mtaa Kitunda na Ngomara nyuma mtaa Maunda. Mbeya tunapatikana maeneo ya Mzove kona Itende. Mawasiliano yetu ni 0713 381436. Nakwambia mtoto maajabu huyo bada. Yeye mianze kuwa na akili toke kwa mtoto. Tofauti na babake, babake alipokuwa mdogo alikuwa yai sufuri. Zilo. Hamna kitu. Huyo. Hadi mwenyewe anajishangaa. Mungu vipi sasa ajabu ninatoa wapi? Wenzake wote wanamwogopa huyo ataua huyo. Wewe. Wewe mtendo gani wewe? Mbona tukuelewe wenzio? Kweli amuelewi. Amekuwa mtoto maajabu kweli kweli Krishna. Fadha anasema nguvu za jadu zimehamia kwa Krishna. Krishna? Krishna? Lajesh Roshan ndo kaka muziki. Baba yake mdogo na Little Roshan. Kamvua samaki. Ya dadi! Nakuja bibi. Alitunga hadithi yetu kuandaa na kuiongoza ni Rakesh Roshan. Ambaye ndiye alitengeneza ile sinema ya kwanza Koi Mirigea. Ndiyo babake mzazi na Hrithik Roshan. Wanashindana kati na yeye na Farasi. Kwana kwanza kufika nyumbani kwa bibi. Farasi twende. Na Krishna naye anakuja. Twende. Wewe. Bonge la guu. Bonge la mkono. Bonge la kifua. Tume. Jamani. Na ni Krishna huyo. Ya. Krishna. Wewe Krishna wewe. Krishna ndio amekuwa hivi. Jamani. Mbio zinaendelea. Eh! O baba. Kama baba yake. Akwambia amefanana kila kitu mbwe. Ndio Krishna mwenyewe ambaye ndio styling wa sinema yetu safi ya Krish. Akwambia kama baba yake. Kuanzia sura mbavu. Aya we. Thank you.
है वो पापा परंतु मेकुबारी बाबा mekubali kana kuna mtoto ba muone oye we kya dekha tune unaangalia nini nene roz ki tarah kuch nahi dekha siangalie kitu na sijaona kitu hata nilichokiona mimi siwezi kuongea lekin roz ki tarah kuch lakini unajua nini kuna kitu nahitaji kutoka kushika ile shika मैं तेरी इतनी बड़ी बड़ी बातें छुपा रही हूँ इतना छोटा छोटा उन्होंने पाई हुई पीछे से चलेगा रोज की तरह अच्छा मैं सब पाया कहा लो राजा हाँ तो नुंबानी निकापाती मजी हुआ बमविता बमविता नहीं सुना था क्या मीम लिया जाऊ मजी हुआ बमविता भाग अलग नहीं जुम्बानी को बीबी अरे नहीं आता को बीबी कृष्णा कृष्णा अय्या तू आ गया भाई हमें कोई है मोनांगू दादी आपको कैसे पता चल बीबी ले जाएगा नहीं मैं मेरे को आवाज कर मोने में कुछ बात सी खेले लेना कुछ मडोगो मडोगो न नत कहने के सुनाई देती है लेकिन मोयो वांगू तू उन्होंने कमा मेरो डी तेरी आप की बीबी है अंगले कौन मचो आपको कोई गड़बड़ करके आया है मचो आपको नहीं अनोन्यो अनोन्यो चकम मैं उन्होंने कमा ने मैं कोना क्या दादी आप बीबी मबू आपको जब जब निकी तो फिर चोरों की तरह मुंह क्यों छुपा रहा है किसको क्या है कि ना सुखपाया उन्हें कुछ काम हुई है ना मुझे कहाँ निवेश सुना हूँ बीबी सोंगे महंगे ने बाद है लगा मैं भी आई अनपांगा अनपांगा बिल्ली बिल्ली बसाका na glasi nage penge hey kya hua kuna nini tena kya giraya kitu gani kimedondoka glass dadi ye glasi chini tu yakadondosha glasi gira dia kya mimi giraya kyun re chintu chintu kana umedondosha glasi nene sach bol de krishna sema kweli krishna vingine hapo mimi nitamwambia kila kitu बोल क्या बोलेगा ये मम्मी है कितु गन वो बोलता है तो बोल देता हूं जैसे मैं होते जी अजी कृष्णा है ना ये तूफान से लियो ने कोंबिया कितु बीबी निमोना कृष्णा अनवरुक तफकीदी जोरबा अनकिमबिदाला ना फरासी हपो अमेमशिंदा अच्छा और वो जैसे मैं मंगिने तकुजबू बंदरों से भी देश जैसे मैं रुको नरुका कुले कोई मेलीमा बताती आपको पता है आप बीबी ने कोंबिया कितु ये नहीं हुई अनवपा कुने मेलीमा जमानी utadhani anarushwa anapaa anajua anarudi chini anakwenda unakwambia ni hatari tupu kama ungemuona huyu krishna kiukar krishna kwani unafanya hivyo kwani unafanya hayo mambo lakini ki bawajud bhi sita kurudi tena umsikia tumhe aur kya karun dadi aap hi bata sabhi bhi ni fani ni mimi kaise dur karun apne akelepan ko mere ko talang likha bebe bano meri umar ke to sabhi ladke shehar chale gaye kamane ya padne dekho abhi kitne bebe rafiki zangu wote wananikimbia hawanihitaji kiasi ki wanasema mimi siko kama wao isliye to maine janwaron aur panchiyon ko apna dost bana liya asa mimi rafiki zangu ni ndege na wanyama tu sana kicheza na farasi unaambiwa nisirudie tena binadamu wenzangu hawanipendi lakini katika hii skole pa mimi mera damu khuta asa nafikiri mimi bibi nitafanya nini sasa au unaniweka katika kundi gani sasa niache bhag jaunga तू मुझको छोड़कर चला जाएगा इन माता कोंडो का लुनिया चमे पेक्यांग सिंडियो आपकी वजह से तो नहीं जाता दादी वरना कब का चला गया होता ना को सबब यहां को नोमा मी सिंडोकी इंगे को बिले मी निगोंडोका बीबी मैश गानी है अनंपेंडा कृष्णा कम अलवको अनंपेंडा मोना हेरोइटी कृष्णा बड़ा हो गया हेरोइट कृष्णा मेकुआ रोइटी बताने अब मैं na sijui nitafanya nini kwa ajili yake. Inawezekana kuna vitu vingine na uhakika nitashindwa kumzuia. Sonia Mehra aur uska pota Krishna kahan hai father? Sonia Mehra na mjukuu wake Krishna wako wapi? Bare. Nimekuja hapa kwa muda mrefu sana na kuuliza maswali yako lakini bado hujanijibu. Kisha kitara mera jawab wahi hai. Ni siku zote nakwambia maswali yako sina jibu. Janta ki Mrs. Mehra kahan hai? Sijui. I really don't know. Sijui nakwambia. Kyon baat? Kwani unaninganganyia ni kueleza kitu ambacho mimi sikijui? क्योंकि आप ही रोहित मेहरा की फैमिली से जुड़ी वो ना जो वहां पे फैमिली रोहित मेहरा इलिपो पुत्र कृष्णा के साथ गायब होने से ना सिर्फ ना छुटा कर ना छुटा कर मेरा मामा सोनी अंबाई ने मामा के ना कृष्ण ना लोईटी
na huyo mjukuu wake Krishna. What? Kwa nini? Ndio. Aap jhoot bolte. Wewe ni father lakini ni mwongo. Jab main uliwahi kuona wapi father anaongopa? Ki Rohit ke bete mein Rohit ki shaktiyan hain ya nahi? Tab aap na kaha. Unasema hujui chochote. Lakini unafahamu kabisa mtoto wa Rohit yuko wapi Krishna? Sivyo bwana. Na mamake Rohit unajua wapi alipo? Kisali shaktiyan. Tunafahamu kabisa nguvu za Rohit zimehamia kwa mwanae. Na hilo ndio swala ambalo sisi tunalihitaji. Kwa gharama yote. Tuambie. Mimi sina hivi una akili wewe? Unazungumza kitu gani hapa? About Jaya na Sepli. Unataka kununua mitoka hapa? Mimi sinunuliwi, mimi ni fadha. Ah, mkaleti kar rahe hai. Umefanya kosa fadha. Bahut badhiya. Tena kosa kubwa sana umefanya. Amefanya kosa kubwa. Krishna. Hello Krishna. Wakaona parachuti. इतनी बड़ी पतंग लेकिन इसकी डोर कहां है इन्होंने कहा कम कुनम तुम वाले चल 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 फाटे चल चल फाटे कोई पैराशूट से उन्होंने कहा कुनम तू वे कृष्णा वे ये मजे वक पापा वाले आवेज Kwa hiyo maji nakwambia poe huyo. Jamani. Yalla. Krishna wewe. Ni maajabu makubwa ambayo anaonyesha Krishna. Kwenye miti huko. Utafikiri ngadele. Tumbili. Wenzako wanamshangaa. Tumbili wenyewe. Jamani huyu wapi? Anatokea wapi wewe? Anaelekea kule ambako parachuti ipo, nakwambia anapita juu juu, anapaa kwenye miti huyo. Krishna huyo jamani. Ni Krishna huyo jamani. Nguvu za jadu hizo. Amekwama na ile parachuti yake. Wakati anadondoka maskini. Huyu anakuja. Akawahi kumdaka. Ni msichana mzuri ambaye ndio queen wa sinema yetu nzuri ya Krish. Anaitwa Priyanka Chopra. Hajiamini. Anamshangaa. Wewe ni mnyama binadamu? Wewe umepapa aje kufika huku? Hao. Taratibu anaenda chini hapo. Hao. Hao. Bim kelele bwana wewe. Kihuta. Daleki usiogope. Ni aje benka? Funga macho yako. Funga macho yako afu nikumbatie. Kabidi afunge macho yake anamkumbatia namna hii. Taratibu anajiachia mnao anaenda chini. Wewe tulia kwanza wewe. Pio pio kitu gani? Unataka chikoma? Ni ukabii usiogope. Bana mimi kunje gira duma. Mimi sikudondosha, au nataka nikudondosha. Funga macho yako. Akiba. Funga macho yako hayo. Bantu. Funga basi. Ban. Funga yote. Chin. Kumbe alikuwa amekaribia kufika chini. Ni msichana mzuri. Ndio mara ya kwanza leo mpata bahati ya kumuona. Pia! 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 Mwenzako anamuita. Pia. Hey! That what happened? Para chuti kwa juu jamani. Amekwama. Tumal shab. Ze juu. Amiona para chuti kwa mtume. Pia kwa. Udhar! Chini. Amidondoka. Priya. Priya ki saansein chal rahi hai. Ye sirf behosh hui. Chalo. Isse camp le chalte hain. Inabe tum log chalo camp. Anaongoza kundi hili lipuni tisar Kurana. Huyu anachangaa kutoka jumba hapa. Priya mimi mshabiki nani hiki? Amidondoka kutoka jumba chini. Sirbi chal rahi hai. Hajaumia. Imagine. Ah, yeye uskani. Tulia. Mimi hapa. Imagine. Eh.
ikabidi umwagie maji kwa ajili ya kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Pia msichana mzuri, Priyanka Chopra. Alojafahamu na kutana zake kibao anamzunguka. Niko wapi? Nda ho aur hamare. Uko mzima? Uko na sisi hapa. Teri jaan bach gayi yaar. Tumshukuru Mungu umeokoka maisha yako. Us ladke ko karna chahiye. Us ladke ko? Yule kijana. Kijana gani? Are wahi ladka. Kuna kijana ambaye amenisaidia. Hi. Tumhe kisi ladke ne bachaya. Wewe unasema kuna kijana amekusaidia? Magar wahan to koi nahi tha. Mbona sisi tumekutapana hamna mtu? Ni hoga. Hum dono pair se. Nakwambia tumetoka juu wote chini mpaka chini pamoja. Sasa? Ha. Hakia Mungu. Tum to glider mein akeli gayi thi. Hata wewe kwenye parachute tu ulikuwa peke yako, parachute tumeiona juu. Aasmaan se tapka tha kya? Haan sir, wahi kahin se aaya tha. Ame kutoka juu, ame kuja. Wewe player, wewe usifanye sasa tuna akili wewe. Hey, nini? Huyo mwa. Nini wewe sikuelewi? Mzimu. Put. Mzimu. Put. Mzimu. Komal saab. Komal. Mzimu. Put. Mzimu. भाग दे डकिनी भाग कह को लागो भागो छ भंजी मु पहलू मन से पहलू दो पहलू झपाट पहलू भाग भाग रे डकिनी भाग ये तुम क्या बकरे भाग ओए बाजू लफानी पंबा हुआ तू लेवी नहीं रहा हूं मुझे मोरा उजो भूत भगाओ मंत्र ना कहबिया तुम इंडिया को इंडिया मजिम चले में भूत का मजिम को आप ये जंगल है साहब अब हम सुन मुझे कोई मिसी तुम मजिम नहीं मान जमरा कवाईदा हवा उजुई हां लंबा था हां प्रेम सोने में लेफू वो हट्टा कट्टा था हां डी ऑन डी ऑन मलेफ पूरा था हां काली चरण नान काली चरण हां साहब काली चरण डी मजे बोले ने मजिम वा काली चरण पहाड़ों में भटक रहा मजिम वा काली चरण उनपुका मबोंडे ने मिदिमा उना पापा नाम नहीं व्हाट नॉट बोला तुम तो पंबा पे सेम मजिम ले वे भूत आई डोंट बिलीव ऑन मैं सेम इन मबो मजिम वा आई क्या हुआ नीन तेना हैपन ला ए तुलिया तुलिया सर लगता है बहुत सीरियस मोच आ गई है आमे जर हुई हुआ पा हुई वो गई ना मुसीबत हम 10 दिन के एडवेंचर कैंप पर आए हैं और तुमने पहले ही दिन सुबह गुजिया मसाले को जी ने इसको खूमी सुनियो हनी इसे टेंट के अंदर लेकर जाओ एंड गिव हर फर्स्ट एड यस सर केयरफुल मेरा कंपास दो मैं कौनसा केयरफुल बहादुर तुम अपने फोन बहादुर और किसी गाड़ी का इंतजाम करो इनबी उपिगे सिम गाली तुसुबेरी भेजना होगा इलाज सुना आज कुमरुडीचा प्लेयर नुंबानी आऊंगा साहब अभी डर लगता है चंदा उसी को मैं नाओगोपा हां ये खाली जाना तो मुंजीमो कर चला निमसे मुंजीमो कर चला निमसे छोटा दस्ती में मुंजीमो सी को नाला इजी आराम से ए थोड़ी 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 एज अ पेन किलर चलिए अब सावे लेट हर रिलैक्स माचेन प्लेयर आप मुंजीके कोई नहीं गया कुले अंबको प्लेयर मिलाला alikuwa ajapata bahati kumuona msichana mzuri kama huyu pale alikomia anamnyosha tulia kipi kuchi tere ki gala darni karta kya usiogope tulia kipi badi huyu funga macho yako tena fungua macho hayupo ah bilkul nahi chahiye hey Nini tena wewe player? Ni tu. Hani boya. Alikuja. Wewe si kama. Alikuja mtumani yake Mungu alikuja. Mama. Kona. Nani alikuja? Sir, sir ladka yule kijana ambaye amenisaidia kwenye miti alikuja. Oh god, is ladki ko kya ho gaya? Huyu mwanamke ana nini jamani huyu? Priya. Priya mujhe yahan se gaye hue sirf do Priya. Are you trying to tell me? Hivi kweli wewe sekunde mbili tu hizo mara alikuja mara ameondoka, ameondokaje? Mbona sisi hatujamuona? Ugi tune koi sapna dekha hoga. Maine koi Wewe unaota wewe. कोई मेरी बात सी होती मम्मी ने को मेरी सवाल है क्वेरी सी मैंने अपनी आंखें बंद की वो अंदर कलमे फूंगा मैं गुया यानी मचो यंगू जोर से ट्विस्ट मुंगू नकोमिया का क्विक काउंगोमोन्योला उमेपोन मेरे पैर का दर्द ठीक हो गया बस यंग कहते ना हमने मेरे पैर का दर्द ठीक उमेपोन सी उमीटन कोमा नाउ नेम इज मम पैर तो ठीक हो गया मैंने को मजीमा हे मुंगू वांगू सोने ना लुका हिफ हिफ मैं मजीवा जावे या तो ये लड़की पास ये भी मालूम क्यों यार कि चाओ मामो गाना तो जाऊ मैं नहीं बना रही हूं मैं सच कह रही हूं देखिए अब नहीं होने समय में पोना मुझे नवादा करू कम से मैं मानता हूं मैं सा आपका चरण काली मीना मीन कल चरण हुई जस्ट अरे कूजा काली चरण
काली चरण ये भूत डॉक्टर भी आप कौन सा कुनिया भी वो मजिम डॉक्टर सिंधी चरण का बाप लाल चरण डॉक्टर बाबा का काली चरण है लो डॉक्टर लाल चरण ना कोई काली चरण उन आखिरी वो काली चरण या कुले काली चरण वाला लाल चरण ना भूत भूत नहीं है बोले तुम सी मूले लोग लड़का जो मेरे साथ शरारत कर रहा है सोम सी मूले तो मैं इसको ढूंढ कर ही रहूंगी और सब मैं ना कुमता समझे कर दूंगी क्या पागल नहीं मोहन भूत नहीं है सोम सी मूले इसको ढूंढ रही हो हाँ मैं ना कुमता से आप तो भाई तो ढूंढ रही हूँ मैं लेकिन आप सबसे आप तुम कहाँ गायब हो जाते हो कौन उली ओंडोका मेरे सामने आते हो सबके वाचो वाचे मारो ना कुछ मारो ना ओंडोका वाचो वाचे वानी अमीन मीम सुने ना वो सब ना उन्हें फैलिंग पुम्बा बादुली अमीन कमाओ एमजीम तुम खच्चर नहीं हो ना वैसे वो कल्चर नहीं है तुम इंसान हो ना वैसे बिना दाम हुए ए क्यों आज रे तुम सानिया में नशा करने वाचो किससे बात करी हो काकी होना तो उम्र नानी शंगा से तो दीदी को काकी बोलता है ये उम्र नहीं समझ शंगा मैं इस लड़के से बात करी मैं ना होंगे ना वो किजाना किसी किजाना गए अरे दिखता नहीं है क्या कौन है मम्मूनी ऐसा लड़का खड़ा है था सिर्फ सीमा मैं सीमा मापा किजाना वहाँ खंबा है लड़का नहीं आम ना किजाना लो सीमा मापा ये खंबा है अरे लड़का है अरे ये खंबा है शट अप एक मिनट सुबह लेकर मौज एक्सक्यूज मी समाने आपको आपको वहाँ पे लड़का दिखाई दे रहा है एट पहले मेरे उन्होंने कुना कुनम फुलाना पाले ना लड़का है ना था आ था मिमी ना उन्होंने पाले हम ना किजाना पाले बने उन्होंने मिम पाचुप पाले हाय हाय ना उन्होंने क्या तुझे नहीं दे उन्होंने तो क्या नहीं हाँ मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा ओह वाला से जेले हुई लगता है तुम्हारी तबीयत खराब हो रही लगता उन्हा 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 जिसके आओ मारो थोड़ी देर बाद न्यू बयांग को करीब सुना आप चलो का पमजी कर भी तुम्हारे लिए पानी लाती हूँ हाँ निकलते ग्लास या माजी उकुतान कहीं ना पिक्चर हो इसमें ला ये इमे वक्त हुआ ये इस लड़के की तस्वीर पे मुझे कुनिया में ये पिक्चर हो गया कोई लम्कुफा मेरे बेटे की है निमोनांग हुए हमे कुफा मिया के शरीर लियो पिता गया था आ ऐसा कैसे हो सकता है इन्हें वजह करना भी पिता चाबी हे आखिर मंगले उन्हें लाऊं या ना पनाना सही अजूल लौटे ताकि बिया हाँ ना उसको ले मिसिमु अलवर बोले हम कुफा में कशिन ले पिता आजी कब नहीं बाबा के हुई 20 साल पहले मिया कशिरी में पिता हमें कुफा मैं ले वांबिया स्कूल Champa na Karicharan. Karicharan na Champa. Walipendana wawili hawa. Tu jismu e jante. Wawili wote walikuwa kama vile mwili mmoja. Kya hua? Kwa hiyo kawaje sasa? Mpake bal mein chameli laga raha. Karicharan alikuwa anachukua maua anampelekea Champa. Champa alikuwa anapendwa kweli kweli na Karicharan. Siku moja Champa akanyusumu. Naam par zeher de diya. और बेचारी चंपा मस्किन चंपा काफा काली कहते हुए आजले कुमे थे काली मर काली वापी अकाफा बेचारा काली चर मस्किन ही कर चला ना है अकावा में उम्मीद सा जू या किफो चला चंपा मेंजो आके मुख्य आके मेंपेंडवा इस चोटी की तरफ देखो उसी चोटी से काली चर चाचा कर चला ने सफानिया चंपा अकावा नहीं थे चंपा चंपा और इश्क में अपनी जान दे दी अतनाया का में कुफा काली चरण फूट बन करके कोई मदावत एमसी मुआ करी चरण रहा उन्हें सब तो चंपा साइनो इस कारण अकफानी चना चंपा मेरी तरफ क्यों दिखा रहे हो कोई मैं चंपा आप चंपा है जी ओए चंपा चंपा वाके चंपा मैं चंपा मतलब चंपा जैसी है माना कर चंपा दियो मनम के मैं अलिकुआ में पैदा ना करी चरण ने लिकुफा यहाँ पे अपनी रुकना चाहिए प्लीज यार कोई कहीं नहीं जाएगा आकुरम तुकना कोट Hapa nakwambia hakuna mtu kuondoka. Imagine just imagine karke bakwas kiye jaa. Mbaga msizete upumbavu upumbavu kuzungumza vitu visioeleweka hapa. Badul. Wewe Badul. Wewe habari za champa na huyo kalichara ulizijulia wapi? Unatuletea habari za upuuzi? Ready. Hum log mountain climbing ke liye ja rahe hain. Mjia nayo tuko ajili kwenda kuvuka milima. Hao amekuja hapa. Ametoka maeneo ya Singapore. Kilichowaleta hapa kwa ajili ya utafiti wao. Na wanaongozwa na bwana mkubwa Puni Tisa Kurana. Grappling karte hue niche utro. Mambo. Kama mwone huyu anajua mzimu kweli.
खुशी होगा पे मुझे मुझे मान अरे कोने चीनी हे यमन जी मुझे मान बात तुम्हें Iko kwenye tali dada Huu mzimu kwedu Mina damgana na papana mna dunia hii ayupo Kali charani Do kali charani ule sasa Just imagine Jaribu kufikiri Can't imagine Siwezi kuwe nakwambia 104 104 degree Sir mene to aapse pehle hi kaha tha Kisa kwambia mse Sir aap hi nahi maan Ila nye mkutaku kwamini Sorry sir Samani अब हम यहाँ कतई नहीं हाँ तो वैसे कौन ले कुछ अब बहादुर तू फोन इन्हें भी चोंडो कह रहा क्यों इसका नाम उन भूत से फोन कर पिक ऐसी मुआना का गाली ये चोंडो के हुई बड़ा है उनसे वो करीचना न तट हुआ अरे मार दीना मेरे पेट पर लात मेरी जेब भरने से पहले ही खाली हो गई जस्ट इमेजिन अरे तुझे उन लोगों के सामने उस तरह पहाड़ पर चढ़ने की जरूरत क्या थी करता क्या वहां से मैंने पानी नहीं सर चिल्लाई और यहाँ नोपा इतने लोग थे कि मैं डरने उनको इतना डरा दिया है वाले वो तो ना कुरूडी सासा माँ कसम सबके लिए मुझे नौगोपा अपनी चंपा को सच मुझ का मेरी मम्मी बोले यूले चंपा वाको सिनोमा नौगोपा क्या करें बादूर सुनो फन्या जब बादूर क्या करें तूने जैसा कहा वैसा मैंने किया मैं तो फैकी लंबा चौना सेमा सोचा ये पता वाजो वाजो चंपा जी चंपा मेरा नाम प्रिया है जिनांग प्रिया वो तो इस जन्म में है लेकिन पिछले छह कच का मैं आया कालीचरण वो उन्हें बाकी चंपा वाली चरण तो सातवां जन्म है अगर हमें चली होता रहे साबा ले चली गई तो वो रूप जाएगा इतना जगह नबी उन्होंने कभी लग मुआना वो वहाँ वहाँ आएगा न कहा मैं उतकुआ उन्होंने कभी लग मुआना बस उजू इसको जो आता देर उपाय चलिया सिंगापुर चले जाए सुने दाजी कुरुटी सिंगापुर यहाँ तक जाए सिंगापुर यहाँ जाएगा उन्हें तो यहाँ ना कुछ करके त्यान देगे यहाँ ना कुछ कमाजा बु ये किसी भूत भूत से मिले कहीं वो स्ट्रेट या बर्गा को समझ समझ भूज हुए वो बहुत श्री भूत है मैम शाह उसको ये लिम्जी मुआ क्यों मैं ना वही मनम के है ना ये ठीक है वैसे मनम के जी अब आगे आप लोगों की मदद सका मनिया मुनिया मेरी मेरी नचा तुम सा ये सुबिरी नहीं चुको बहादुर सुबिरी बहादुर हनी हनी जी आई थिंक ही इज राइट मैंने तो नहीं उसको सही से मिलने वे उन सब कुछ ना मिलती तभी उसे मुक्त जियो इल उपते अमान लाज मुक्त कुछ ना उल्लम जिम मत करना विंगने वो काज उन्हाँ यो काली चरण को पता चल वो हम जो काली चरण मिंडो नम जुआ इमेजिन मैं से मना तो नहीं करी थी मैं तो मैं सिम सुई हुई आई सुना मैं तो आखिर मुंग मिस कुजुई वो नेंड सुर देखो तू इस बूत से सर कमांड जाओगे ना कुछ ना उल्लम जिम नेंड बूत है इस अ वेरी शरीफ बूत मुझे मुझे शौक क्यों मैं नेंड मैं ना ला चंपा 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 आना मिनी उल्लम जिम कोई Kaileke zon fata u. Amechola ni fata u kuwewe. Ikabidi ya toke. Clear. Anakutarama ni fati. Nena fata kule ambako amerekezwa. Hello? Hello? Kalicharan ji. Hello, Kalicharan. Agai. Nimekuja. Aapko mukti dilane ke liye. Please. Nime kuja ili kupatia wewe furaha. Pamoja nami nipate furaha katika maisha yangu. Aajkal bhuton ko bhi dar lagta hai kya? Mimi sio mzimu. Tum bhut nahi ho? Wewe sio mzimu? Oh, acha acha, main samajh gayi. Haan, nimeelewa. Koi tumko bhut kehta hai? तो तुम्हें बुरा लगता है ना कोई बात तो ना कोई तो मजिम सिंधी हो बिचाही तुमने तो प्यार में जान दी है ये भी कत कमाशिया को लुआई को पहनता जो प्यार में जान देते हैं वो भूत थोड़ी होते हैं वो तो आशिक होते हैं तुम आशिक हो ना वो है ना पहनता है कृष्णा मैंने कृष्णा मिशन ना पहनता मैंने कृष्णा anamwambia sio mzimu yeye ni Krishna. Dada anaogopa.
देखो तुम रुक जाओ। सुबह लिया पापा बताना। हाँ सुनी सो गले। तुमने मुझे बुलाया मैं आ। और मैंने इतना पापा मैंने मैं गया। अब तुम्हें मुक्ति मिल जाएगी। इलिवो पासे अमानी जाओ। मैंने उड़ो का बासी दोस्ती नहीं था जी। मैंने वे तो हमारा फीकी दोस्ती हमारा फीकी। अरे पापा डरो मत। सियोगा पे तुम्हारी तरह मैं भी ना दाम हुए कम हुए। यकीन नहीं हुआ तो छू के देख। निगुस कम होना बिशा छू के देख। ओके मुगु समझी मु आवाज खुशी का मिल वाके एला ओके निगुस समय मैं भी ना दाम हूँ गुस। अरे आ I'm sorry। बोले देखो अब एमंगलिया खून कर सुनायो ना इलांगे अंगुई दाम हुई वकी मैं दाम हुई इलांगे किसी ने कुंड सुकमा यको। लेकिन अगर तुम भूत नहीं हो तो ऐसा कमा हुए समझी मु इले पीछे नहीं आना। वो मेरे पापा की इले इले ने पीछे बाबांगो babangu amefariki miaka 20 iliyopita. Mimi ekdem unja sudikta. Tumefanana na kweli mimi kama mimi nilivyo na babangu alikuwa hivyo. Lekin us din meri jaan bachane ke liye us ped par tum achanak kahan se aa gaye the? Asamani ke school wale nisaidia kwenye mti mara tu gapro kuondoka. Ese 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 kaise chad gaye the? Mane unaondoka ondoka katika mazingira ya ajabu na mlimani bado uliruka ruka vile. Kyunki aadat hi ho gayi. Ai ndo kawaida yangu na napenda kufanya hivyo. Ilo pahado. Tokele kwa mdogo. Chimbe sab khele. Ilikuwa napenda kucheza michezo kama ile. Kwa hiyo nimezoea sasa. Niki beach bitata. Mimi rafiki zangu ni wanyama. Sab mere bahut acche dost honge. Mara rafiki zangu wote ni wanyama na ndege. Tu milna chahoge mere doston se? Unataka waone rafiki zangu au unataka kukutana nao? Ngoja niwaite. Ambe rafiki zake siku zote ni ndege na wanyama. Na kama unataka kukutana nao ngoja waite. Ikabidi waite kweli. Krishna anawapenda ndege na wanyama. Kwa sababu binadamu wenzake wanamuogopa. Kama mtu wa ajabu. Asitutetee bara. Siwezi kuamini. Mchi to abhi yakin nahi ho raha. Siwezi kuamini kabisa. Ni mane dunga. Dard hota hai. Kyunki main kali. Ni toboe tena na pini yako kama uamini. Mara tunaona mimi mzimu. Dekha. Mara. Kali chera nahi hai. Sio kali chera ni wewe. Yahi keh raha tha. Aap mil ko nasema sio mzimu. Sunora. Sahi to keh raha hu. Mimi ko sahi. Hui binadamu huyu. Awe itna kali chera ni ma bidada. Krishna, you Krishna. God has given. Bole tuogopesha kweli yani. Tuko hatuna amani. Boys and girls. Kya? Vijana. Oprano sana. Nisikilize sasa. Tum bhi hamare group. Krishna anajiunga na kundi letu. Ikabidi umuingize moja kwa moja katika kundi lao. Krishna huko ndo amezoea. Gasobili. Senyao. Samaki huyo. Yake ingiza mkono tu samaki anamtoa. Eh? Wewe upoaji gani? Jamani. Angalia. Wale wengi mmoja. Endelea. Wako na puni tisa kabisa. Lakini yeye peke yake. Kama angusha. Twende. Wengine tari. Yeye yuko bado amesimama. Jamaa huyu. We. Ngachal. Atari. Dada amini. Wenzio wata kule tari. Mwadiri wamemwagika. Anafulai. Yani wewe sibali picha. Eh? Utapata tu picha. Wanaendelea kucheza. Kila wakati namwangalia sana yule mlembo. Alikuwa hajapata bahati kumwona msichana mzuri kama player. Jatiaze. Ah, mimi siwezi. Njoo bwana, mambo gani hayo? Utaniuzi. Ah, ngoja nije. Sijari. Filimbo ya. Aya. Kata kwa nyafu. Kwende jiwa ni mpasuka. Jamani. Nyafu kwenche raha. Namichana. Vip. Kawaida tu. Kawaida. Kawaida ya. Mazoea yanazidi. Har bar alag baat bana inatosha. Maua mbona mengi haya? Indradhanush se mang. Kila rangi nakupa. Indradhanush. Rangi zote hizo. Ha. Sasa unatoa wapi ambaye unatoa wapi? Wewe weka tuko. Mm-hmm.
uhusiano yako na kamera yake, anaendelea kupiga picha namna hii. Kitna khusurat nazara hai. Sehemu nzuri sana Krishna. Nimeipenda. Yaani yeye huti na. Tu mujhe bahut acha. Sikutegemea kama naweza kufika sehemu kama hii. Nimefurahi. Kitni khusurat jagah maine aaj tak nahi dekhi. Kama kuna sehemu ambazo nimewahi kuzipenda, hii ni sehemu nzuri sana katika maisha yangu. Imependeza sana. Iko tulivu. Inang'aa. You should see this place in autumn. It is a riot of colors. So unaona jinsi gani rangi zilivyo? Catch the fallen leaves. Every... rangi mzuri, kila kitu kiko vizuri hapa. So beautiful. Imependeza kweli. Makes you realize what it... lakini yote hii ni Mungu alifanya hii kila kitu kiwe hivi. Tum English people. Kama unajua kuongea Kiingereza wewe? Aur woh bhi itni achhi. Ab Kiingereza chako kizuri. Mera school, mera college, mera university. Bibi ananifundisha. Wewe? College kule, rafiki zangu. Kuch bhi seekhne ke liye talent ki zarurat hoti hai. Nahitaji kujifunza kipaji chako Krishna. Kamal ka talent hai. Unajua una kipaji cha ajabu sana wewe. Wewe ni mtu wa ajabu ujue. Kuti se gaon mein apne talent ko waste nahi karna. Unajua unapoteza muda wako, kipaji chako unakipoteza hapa kwa kijijini. Unaonaje tukaenda Singapore kwa ajili ya kuonyesha watu kipaji chako? Mungkin na sil zarurat hai. Balki na watu wanahitaji kipaji kama hicho. Par meri duniya mein dadi hai. Kwangu mimi sawa. Lakini bibi yangu haizikubali. Kabhi. Siwezi kuondoka nikamwacha. Bahut pyar. Wewe naye unampenda sana bibi yako eh? Basi. Sana, tena sana. Krishna. Krishna. Tumhari dadi. Nitakwenda kukutana bibi yako nimwambie. Dadi ye priya hai. Priya. मेरी दादी नमस्ते दादी जीते रहो हम लोग पहले मिल चुके हैं हाँ बीबी एक बात ओया ना तो प्लिया प्लिया वो इंडो बीबी तुम घर से नफ़की माना सियो माना कौन सा लेटना कुचाना ये जो आपका कृष्णा है ना ये सबको भूत बन के डरा रहा था भूत ओये कृष्णा मिल को ना जो मिजिमु मिजिमु किवीपी मेरे को नाम तीस है वो मिमी और दादी इनके कोमल सर जो कि अच्छे खासे हटे कट्टे बस वो थे जो अलको वाला जो है वो अरे दादी उनको तो 104 डिग्री बुखार भी हो गया था 104 सच कृष्णा कृष्णा इंक्वायरी से मजाक नहीं करना चाहिए उतारे कम उस पेंडी इतना भी क्या किसी को डराना मुनाफा मपका मत मपिगो मोय याना ना बियो ना मई मैं सॉरी बोला ओ मोमबा समा बोला सबको बोला किलम तो मोमबा समा किलम मोजा कोई ले मोमबा समा प्रिय बेटा प्रिय मोनांगो अपने बारे में भी तो कुछ नीलेज चोट को सोए हुए दादी मैं सिंगापुर में रहती हूं मैं में कोया टोका सिंगापुर अंबा नाइशी ना मामा अंगो अब नहीं रहे बाबा अंगो में फरीकी मैं एक दोस्त के साथ छुट्टियां मनाने आई मैं कोया पा इंडिया ना रफकी जांगो को ajili ya kwenda maeneo ya Chandigarh kuja kuangalia mazingira ngone kaosha mkono wangu ametoka सिंगापुर anaishi kule na mama yake tu baba yake amefariki bado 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 apa bado baba bado hebu nitoe basi haya mtoka priya beta priya mwanangu tum aur kitne din tak ho yahan uko hapa siku ngapi hum log to aaj hi ja rahe hain balki abhi leo tunaondoka Oh my god. Nimechelewa. Na chahiye. Nahitaji kuondoka. Mira intezar kar rahe honge. Na kusubiri. Sab ye raha mera telephone number. Simu yangu iko hapo weka humo umeweka. Leo naondoka kurudi nyumbani Singapore. Okay bado. Walikuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazingira tu achane gari kupanda milima na vitu kama hivyo. Come on everybody get in. Haya kila mtu ingie kwenye gari. I'm really. We really enjoyed it. Nimefurahi sana kuona Krishna. Bahut mazaa aaya Krishna. Nimefarijika sana Krishna. Asante Krishna. Bahut acha waqt bita. Nilikuwa na muda mzuri sana wakati niko hapa. Dasin kabar kaise? Kifupi nimeenjoy sana. Nimechana. Siku 10 hizi kama ningekuwa nimekutana wewe siku zote. Nisikarungi jega kumbe. Naondoka lakini nitakuwa nimekumisi sana. Maybe. Na wewe pia? Apna khayal rakhna kali. Kwa mwangalifu sana Krishna. Usijari. Acha tumhe chalti. Mimi naondoka basi. Tumhe chalo. Mimi naondoka. Haya. Mimi jao. Naomba kuondoka. Haya. Krishna? Krishna? Haath nahi chhodoge tum? Mkono huo ndo maana hawezi kuondoka. Aya. Nizao. Bye Krishna. Kwaheri Krishna. Bye. Kwaheri.
आनंद करके कृष्ण जिसके विवाह कोयली रुच कोयली कृष्ण कोयली कोयली कुण आह कृष्ण मैं उसने कथा ना प्रिया मोने उसी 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 कृष्ण उसी अने पतले लगा रे ना कौन बिया मोने उस कृष्ण उस हम फिर संगा बिउ ये मैं अपार्ट पिचर ठीक वेल मोने मत वाको ये मैं kila sehemu yuko yeye nakwambia anapapaa tu maana mfika huko pia tu priani ziada kan gaye nadhani kuna kitu hapo krishna kirada krishna kirada acha ujinga unamaanisha nini kusema hivyo you know would you seriously mimi niko serious sana mimi nadhani krishna anakupenda wewe hope not Krishna machozi yanamdondoka ramai anabondoka msichana mzuri pia ndani ya Singapore sasa misha misha za mjini sasa honey please break yaar boss ka mood acha hai hum log 5 din late aaye hain Rahul hello mambo hey how's the baby hi. hello Merudi hey hi honey hi habali yani habai priya mambo hum unko haath dikha rahe hi bol rahe hain ye panchwa chungle kyun kila mmoja ana huyu mwingine naye anatoa tano mikono yake afa piko piko kitu gani kabisa boss ji hey eh baba 15 din ki leave par gayi thi na tum dono aur 20 din ke baad aa rahe ho mulisa mane chukua siku 15 mega siku 20 mana kare nahi sir chutti mefukuzwa wote India kya world tour par jao ja ja go nendeni wote mmefukuzwa siku 20 mnakaa tu bila subiri sorry boss samani boss aise hamari insaf nahi kar sakte ila ujajua sisi tumerudi na mambo gani boss aap hamari sincerity of ujatuuliza maswali ujatuuliza tumefikia wapi kwa tuliko kwenda labda tumekuja na vitu vizuri hapo lekin jaise hi solva din shuru hua humne kaam shuru kiya ni kwamba siku 16 15 siku ya 16 tunakuja kazini humne sasa tumechelewa kitu gani superboy tunda utakumwambia nini subiri nimwambie boss ye ladka boss kuna kijana wewe tumemuona ni zaidi ya maajabu ghoore se bhi zyada tez daudta yani wewe unajua kukimbia sir hada farasi wewe hala msinda farasi kwa mbio sana suchi kwanza kijana mzuri alafu anaonekana na kipaji agar yahan par aaye sisi tumemwambia aje huko kama itawezekana hii hakiti lakini wewe mwenyewe kama utakubali akija hapa ni kampuni yetu sita kwa kampuni kubwa kiasi gani I hope you're not trying to make up unataka kunifanya mimi mpumbavu ndio no way hapana boss sina maana hiyo karibu japo akusi kama mwenyewe ungekuwa umeona yeah ungekubali kile tunachosema sisi kesi dekhenge mtakumwonyesha nini sawa yahan pe इतनी बात ये आवाज कूजा लेकिन तुझे बोलना शुरू करती है तो बोलती जाती है हिस्सा जरी कथा था कि बड़ो नेंदले तो मनाके नहीं पहली बात तो ये प्रिया ही रंजिया पे के के लिए मुझे और कोई यूले लाज माफने का सब को काजी है सिटी यूले अटक अटक है तोकोआ तो क्या बुरा है अरे कोने को ना तो गाने कृष्णा अकीजा हपा रिलैक्स का चीन कwanza जरा सोच हेम फिक्रिया कृष्णा का कृष्णा जी सिर्फ कोना किपाजी ना तो दिखाए उन्होंने ये किपाजी तक कृष्ण को कितुमिया katika channel yetu मनी ये सब कुछ उसको मिलेगा Tutabara kila kitu na yule atakuwa mtu mkubwa. Ana? Kila mtu atamfahamu dunia nzima. Kwa sababu si channel yetu kubwa. Hao wana channel ya television. Lakini Krishna mimi dadi ko chhodkar kabhi nahi. Lakini Krishna amesema hawezi kuondoka kama acha bibi yake. Dadi tatizo ndio hilo. Usuni. Wewe dunia wewe. Afanye bibi yake ndio kila kitu. Tena anamwambia anaenda kutafuta pesa. I know. Mimi najua. Basi. Jasa make fanya kama vile ambavyo mimi nimesema. Hapo uone. Kafonha! Krishna simu wewe. Simu. Simu. Krishna! Krishna simu. Anapeana ujumbe namna hiyo simu. Bwana he. Anakuja anakuja. Kona ara? Nani anakuja? Koi ladka hai. Kuna kijana mmempata kwa India. Aye Singapore mein. Anakuja Singapore. Pia,
तूने अपने लिए कोई प्रेमर हो जाना मामा प्रेमा मॉम फिर वही लड़का लड़का मामा सुबह कौन सा आप किसी को पसंद नहीं किया अरे तो कर लेना मैं ठीक हूँ मैं मजीमा कुछ अच्छा नहीं लगता इला से जिसकी विजूरी मुझे भी अच्छा मैं प्रिया ठीक से नींद नहीं है मुझे भी अच्छा मिमी मैं तुमसे मिलना चाहता मेरे साथ कुछ ना हो निमियांदी प्रिया मनो कौमिया कृष्णा कृष्णा हाँ कर माँ से एक बार नहीं मिल सकते क्या माँ से खुद कृष्णा कुछ कुमार मामांगू माँ से नहीं मिलोगे मामांगू अनसा का कुआना आमी नीले सुसुआ रमी कोले वाना kwa sababu kuna mtu mwingine anataka kunioa sasa itawezekana vipi na mimi nakupenda wewe mimi tumari mama mimi nakuja pia mwambie mama yako mimi nakuja pia mimi naunga kiasi ila nitakujaje ha lakini tum aoge kaise kwani utakujaje hello krishna hello krishna mambo vipi usijali aduka fundo tutampigia simu baduri mpe baduri simu Krishna Hawaii jahaz Singapore Inabidi uende Singapore unasafiri kwa ndege Kama kaise Bibi nishushe wewe utanidondosha mimi mtu wenyewe umri huu Abate bete Kuna nini Krishna First of all Mwalimu fry namna ya subuhi Dadi Priya ka sura hata dadi Ni Priya amenipigia simu bibi Dina kimu mje bhul jayegi Ameniambia hivi Dadi umenisahau ngambe ah Yaad kya karti hai Unajua nini alichoniambia bibi Use sabje ka main dikhai deta hu dadi Ameniambia bibi niende Singapore और मैंने आपसे कहा नहीं इसको एक कुंबिया लेकिन मेरी हालत भी कुछ ऐसी ही है इले मैंने जिसके फरासन की हुआ पमोजे ना प्लिया सो क्या प्लिया लेवन दो कमेल को ना उजूनी साना लेकिन आज उसके फोन आने के बाद अलवन पिगे सिम लिया सब कुछ अच्छा लगा ने मैं जिसके विजुअल साना प्रिया ने मुझे सिंगापुर बुलाया दादी आना नेता जी ने सिंगापुर कह जी लखनऊ कुछ ना मामा के मामा के ndio nahi kya aur priya ki maa se priya ka haath hi manga to ameniambia kama mimi siendi mama ke priya anataka priya aolewe na mtu mwingine sasa nione dunga ndo maana mimi siwezi kumpoteza priya mama bibi nampenda thiki na dadi mimi niko sahihi kabisa nasema ukweli bibi nampenda priya bibi amelipokea tofauti hilo dadi bas kuch din ki baat hai dadi main bas jaunga aur priya bibi tena lini sasa wapas le aunga naenda na mwarafu narudi main jaunga dadi bibi niende bibi आप जवाब नहीं दे रही दादी मनोज ने पतिया जी बीबी जब तूने जाने का फैसला कर ही लिया है वह चल मुशफ मामू जी कोंडा से पूछ ऐसा कौन ना निउलीसा में जा नेंदा चला जा नेंदा दादी आप खुश नहीं है इन सा कोनेंबिया बीबी वो नफरा या आऊं पेंडी प्लेयर प्रिया तो पसंद है नम पेंडा सा ना प्लेयर लेकिन तेरा इतनी दूर जाना पसंद नहीं इला वसो राकुला को नंबर इंदो सजर कुबारी अगर प्रिया सचमुच तुझे चाहती है कमा ना कुपेंडा कोई प्रिया तो अपनी माँ को लेकर के यहाँ भी तो आ सकती है लेकिन सियांग मिले साहब मामा के लेकिन मैं क्यों नहीं जा सकता लखन नहीं मामा बीबी मैं नहीं चौंडोके मैंने एक बार कह दिया तुम नहीं जाएगा निशा से मावे वेज कुंडा न माने शा वेज कुंडा बस दो ही बतो क्यों नहीं जा सकता कोई नहीं सियांडे हो जाएगा कोई नहीं सियांडे बीबी बचपन से यही सुनता आ रहा कि तू यहाँ नहीं जाएगा वहाँ नहीं जाएगा निंगे को मुंडे होगा सार किमी सेंड ने मेकुआ नजुआ बाय नजुआ जोरी कौन नहीं सेंड तो तुम दावत से ना बाकी आप तो नहीं जाने देती दादी अतः मजीन ना शिनो कोई ना मीन ना बाकी मीन कुन्ना मतोनी कुरोड़ी आप ना चित्र ना तो अब तू इतना बड़ा हो गया है नजीब फॉर्म मेकुआ था कि मुझे तेरे हर सवाल का जवाब देना पड़ेगा इला मीन नजीब रखो कुपा आज आपको जवाब देना पड़ेगा दादी हाँ नियम्बी का मजीब होना रहो नियम्बी है लेओ कौन उन्हें सुईया सब अपुगान सेने को कोचे क्योंकि मैं तुझे खोना नहीं चाहता कसम से तक इनको पहुंचे से तो क्या चाहती हैं आप पानी की जिंदगी की वीपी सने पने दा वीपी इन माने मैं सिजू मैं से दुनिया नहीं जिंदगी भर वो तो नहीं सीजे कोई मैं संग में कुपना मिली मक पना मीट कुछ दा मतोतो बस नरुडी आपा नसमा की भी मिलेले पानी नहीं बीबी लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता दादी मेरे भी मैं सिवा दुखाने भी तो कमे बीबी सपने हैं मी pia na ndoto. Na good. Nataka ndoto zangu zitimie bibi. Nani manani he? Nataka kutambulika mimi kama binadamu. Aap mujhe khona nahi chahte.
sawa, hataki kunipoteza. Ya kuhudu. Na mimi pia sitaki nimpoteze pia. Meri khushi se aapko koi matlab. Ina maana hataki kuona furaha yangu mimi, si ndio bibi? Aaj tak maine aapki har baat mani hai. Si ndio hataki kuona furaha yangu? Si maan sakti. Sasa nimekuja ninakuomba. Bibi dadi mujhe aaj bata chala. Labda babangu angekopa angenilizia tu angekubali mimi niondoke. Sasa unajifikiria wewe mwenyewe binafsi unifikiria na mimi? Ni hapo. Kama ungekuwa unafikiria na mimi usingenikataza nisiondoke. Ndio ndio kibanga. Kwa sababu wangu amekupa. Kama ungekuwa wazima angeniruhusu mimi niondoke. Mimi nakuchukia bibi. Lakini bibi ana sababu inayomfanya asimruhusu kijana wake Krishna kuondoka nje hapa, kwa sababu hataki kumpoteza. Hiyo ndio sababu kubwa. Kumpoteza kivipi? Mwana mama anatoreka. Kisha nakulala leo halali leo. Sipai mchezo na mapenzi. Kwambia ilaliki. I'm sorry daddy. Nisamehe bibi. Ye tare dekh rahe ho Krishna? Angalia zile nyota Krishna. Aasman mein chamakte hue. Inan ke angalia nyota zilivyokuwa kule mbinguni. Tera mera. Tere pa. Kuna ya kwako, kuna ya kwangu, kuna ya babako, kuna ya babu yako. Kera rishta. Si wote tulikuwa katika uhusiano. Tere dada ji ek space scientist the. Babu yako alikuwa mwanasayansi. Ikabidi anza kumsimulia sasa. Kilichotokea. Haya unayapata katika sehemu ya kwanza ya sinema hii. Yako imirikea. Vile ambao anamsimulia sasa kuanzia kwa babu yake ambaye ni Rakesh Roshani. Tulipata ajali, babu yako akafariki. Mimi nikaokoka. Us waqt Rohit mere pe. Mimi nilikuwa mjamzito wakati napata ajali, ujauzito wa Rohit ambaye ni baba yako. Isliye woh Rohit alipozaliwa alikuwa na tatizo la akili. Aur bada hone ke baad bhi. Na wakamfanyia bachchon jaisa hi raha. Ma vipimo vyote bado kulikuwa kuna msaada wote. Rohit alikuwa mkubwa lakini bado akili zake zilikuwa za utoto. Kwa maajabu siku moja tukakiona kidubwashi ambacho hatukuelewa kimetokea wapi. Si ek papas ni lotsaka. Kuna kiumbe kimoja Aryan kilishindwa kurudi kama walivyokuja wenzake. Baba yako alikuwa na mama yako wakati ule Nisha. Jadu kipas. Baada ya jadu kupatikana, jadu akamweka nguvu za ajabu baba yako. Zikaingia katika nguvu za katika mwili wa Rohit. Rohit. Na toka pale Rohit baba yako akabadilika. Akawa na nguvu za ajabu kwa kweli. Lakini yote kwa ajili ya jadu. Lakini Rohit kuti hui shaktiya. Hata jadu aliondoka. Uski baad. Baada ya pale kila kitu kikabadilika. Jadu alisema akiondoka basi na nguvu zake anaondoka nazo. Mera beta wo kar sakta tha. Kisi aam insaan ke liye. Lakini baada ya pale kwa kazi yote ambayo alikuwa amefanya kipindi kile, mwanangu alikuwa anaonekana mmoja kati ya watu wakubwa kweli kweli. Isi dauran Rohit ne kila sehemu diki. Rohit alikuwa anajulikana. Aur kuch arse baad uski shakal. Rohit alioana na Nisha. Aye paar kar gayi. Duniya ki sabse badi IT company. Kuna mtu mmoja ambaye ana kampuni ya teknolojia. Ishbulaya. Alikuwa anamhitaji Rohit. Rohit alihitajika katika kampuni moja ya teknolojia. Ili akapeleke ujuzi wake. Hatimaye kweli Rohit akaenda. Welcome to Technotronics. Come with me. Karibu sana. Aria will be here shortly. Dr. Alia. Kuna mtu mmoja anakuja. Rohit Mehra. Mr. Rohit Mehra. I'm sorry to keep you waiting. Samani kwa kuchelewesha. Bas ye book. Meri hii hapa ndo kopi yangu ya kwanza. Kopi hiki kitabu changu cha mwisho hiki. Aur apni raaye de.
بہت اچھی کتاب ہے سر. نہیں کتاب کزولی مزے جی ریسرچ کیا نہیں کتاب کزولی الفانیا ریسرچ کیا معنی کر کوئی سی کہہ سکتے ہیں پولی جو اجے بیرا کوسما ال سال کول مکس چیک جو پارڈن بولی چھا سوما پیج نمبر 126 24 اوکرا سامے مجھے 26 244 میں نے مارک کر لی اپ نے چار وہ مسوما اوکرا سامے 400 10 منٹ میں پوری ڈانے کتاب کتاب ڈانے دے 10 کتاب چکرا سامے 400 میں ملیسا نلیسہاو کچھ کموجیا کوئی بھی سوال پوچھ لیسہ کانی سکولی زی مسواری ہوتا کسابو نفاہمو کرنا ہے ہوئی نیو کنگوز وقت تکنولوجی ہے پاکت کئی کمپونی انیچو ناسل تین شاہ آنر اس مائن پر مجھے تو اب بھی یقین نہیں ہوں سیامینی مزے آپ جیسے گریٹ سائنٹسٹ سیامینی کوئی اگتا نام تو منہ سانسیم کو وکم ہوئے ایلیس کمیونکیشن کی فیلمیں جو کیا ہے وہ کسی ریولوشن سے کم نہیں ہے سر آپ نے کمپیوٹر کو ٹیبل سے اٹھا کے لوگوں کے ہاتھیلوں پہ پہنچا دیا آج کل لوگ موبائل فون پہ کرکٹ میچ کی کلپ دیکھ سکتے ہیں تو آپ کی وجہ سے یہ تن کو ajili yako kwa ajili watu wanaweza sasa kutumia laptop simu za mikononi lakini yeye ndio mtu ambaye amesaidia sana kupatikana hiyo vitu kutokana na teknolojia yake nataka nikwambie kitu kimoja tunataka bado tuibadili dunia aur is sapne ko sach karne ke liye mujhe tumhari madad chahiye nahitaji sana msaada wako kuifanya dunia ifikirie kile ambacho mimi nafikiria kwa wakati mmoja nahitaji kwenye kompyuta nijue kitu gani kinafuata yani kitu cha baadaye kutoka katika dunia kitu cha baadaye ndio ibiogea coffee unataka kunywa nini chai au kahawa anachohitaji baada kuweza kufanya yote simu za mkononi kompyuta laptop vitu kama hivyo anachotaka sasa kwenye kompyuta ile ile ambayo ameibuni yeye apate kujua kesho kuna nini or technology ke combinations ik esa sasa ndo maana akamweka akamleta Lloyd Miller iliwezekana yeye kwa akili zake anaweza kujua kesho kuna nini kyunki mere paas jo log hain wo trained unajua watu wengi walikuja hapa wamejaribu sana nimewajaribu lakini bado hakuna mtu ambaye akili zake zinafaa au naweza kuzikubali kufanya ile kazi yangu ambayo nataka Nestoli anapewa Krish Kiasu. Krishna na bibi yake ilivyokuwa agar mliyelia za kambisa pana saki tu future dekh saki ninaweza kutumia kompyuta nikajaribu kuona mambo ya baadaye hilo ndo swala ambalo nilitaka saniyat kak tena kiwezekana kutoka katika sayari ya dunia mpaka kwenda kwenye sayari nyingine uone vitu vilivyomo mle ndio kitu ambacho mimi nimekuitia hapa na utapata chochote ambacho unakihitaji hata usikinyo tumne to future dekhna shuru bhi kar diya let kama mshaniambia kama tayari wewe unajua kitu cha baadaye basi swala zuri na matumaini sasa muunganiko wangu na wewe utakuwa ni historia history kubwa puri 2 saal lage miaka miwili ilimchukua lekin meri Rohit ne namumkin ko mumkin kar dikhaya sikuamini kama Rohit inaweza kuwa alivyokwenda ndo moja kwa moja ni kweli Lloyd alikuwa na uwezo kuangalia kitu cha baadaye kupitia kompyuta. Yaani mambo ambayo yatatokea kesho, keskutwa, mwaka ujao. Hello? Rohit beta. Ilibidi nimpigie simu kumfahamisha swala wewe. Haam. Kuzaliwa. Mubarak. Hello Lloyd, ongela. Kisi bhi waqt baba ban sakta hai. Sasa hivi umeshakuwa baba. Mkeo amejifungua. Jaldi se ghar aja. Bas fanya haraka nyumbani uje kumuona mkeo. Main aa raha hu. Rohit? Lloyd. Kya baat hai beta? Mbona sauti yako iko hivyo mwanangu? Pareshan se lag raha hai? Una tatizo lolote? Kyunki galat desh maar ke aa gaya hai mama. Mama duniya hii sio nzuri kabisa hii. Watu hawaaminiki kabisa. Mimi narudi mama. Lekin nahi aa paya mera beta. Lakini akurudi. Tere paida hone ke kuch hi der baad. Nilitegemea atarudi mapema ili kuja kuona wewe baada ya kuzaliwa. Lakini hilo halikutokea. Lab mein achanak aag lag gayi. Aur woh log watu wengi walishindwa kumsaidia Rohit. Hata mimi mmoja wapo nilishindwa kumsaidia Rohit. Teri maa sadme ko bardasht nahi kar saki. Na mama yako baada kusikia taarifa kwamba baba yako ameungua na moto kwenye maabara. Akapata shock pale pale mstuko. Jab tu paan. Hatimaye naye akafa. Tab mujhe pata chala ki tu bhi unhi shaktiyon ke saath par. Nafahamu kama umezaliwa katika nguvu za ajabu. Rohit mein thi. Mae ekdam ghabra gayi. Kama ningekuwa nimeogopa kuhusu Lloyd kipindi kile, Lloyd mwanangu asingepata matatizo aliyomkuta.
ki dunia ko na mimi nafahamu kabisa baada ya wewe kuzaliwa dunia inafahamu kuna mtoto wa royalty ambaye bila shaka atakuwa na nguvu kama za babake. Kwa hiyo hao wanakuhitaji wewe. Hawakuhitaji wewe, usidhani kama unaenda sehemu yote utakuwa salama. Krishna, sitaki nikupoteza Krishna kwa gharama yoyote. Ndio maana nakukataza usiondoke. Dekha jata na. Lekin main to tera chehra dekh kar hi jee rahi hoon Krishna. Mimi naishi kwa ajili yako Krishna. Na ukiondoka na sikao kupata matatizo kama aliyompata baba yako. Mimi matlabi huu. Atake aondoke kwenda kokote. Sababu watu kipindiki wanamfuatilia yeye. Wanajua nguvu zile alizokuwa nazo babake. Lazima zitakuwa kwa huyu pia zimo. Haiwezekani kwa sababu mtu mwenyewe amezaliwa katika mazingira ya utata utata tu. Ya maajabu ajabu. Krishna alikuwa juu chochote. Lakini leo bibi amemsimulia yote. Tokea usiku mpaka asubuhi bwana mkubwa yuko hapa. Wala hakuna kulala anafikiria. Itakuwaje? Baba yake alipata msaada kutoka kwa jadu na akawa mmoja kati ya watu ambao wanaogopeka sana. Kadia, kya kari? Bibi vipi? Tere papa ki kuch kapde nikal rahe. Hii ni nguo ambayo alikuwa anaitumia baba yako. Singapore. In kapde mein jayega? Huwezi kwenda Singapore ukiwa hivyo. Inabidi uvae hii nguo. Nielewa? Lakini dadi. Lakini bibi. Main tujhe to duniya se chupa saki. Lekin tere dil ko nahi. Ja. Nenda kwa player. Kuyalia. Nenda kamchukua player umrete hapa. Mimi najua pia nakupenda. Bibi amelisia huyu kwenda Singapore. Krishna. Wahan theek se rehna beta. Inabidi uishi kwa unataka wewe muangalie sana. Kisi se zyada baat mat karna. Kula na lala kwa wakati. Usipende kusumbuliwa. Ubi karna. Aam logon ki tarah karna. Theek hai beta. Kila kitu ambacho utakifanya inabidi ukiamini kwanza. Josh mein aakar ke kuch aise. Na watu wasikulazimishe ufanye kitu ambacho hujafikiria. Mimi kano. Mimi nani? Amita. Apeko ta. Usijari bibi. Mimi kesi kwa apne baat. Ondoa wasiwasi kabisa kuhusu mimi. Mimi nitakat. Mimi najua nina nguvu. Apne kano. Na nina kipaji. Na kila kitu ambacho kinahitajika. Hamna tatizo. Mimi baada. Mimi nakuahidi bibi. Kila kitu kitakuwa sawa. Ikabidi apande ndege. Pipa. Wakati ule bwana mkubwa yuko hapa. Nasi tinisha. Welcome to Singapore sir. Karibu Singapore mzee. Aaj aapka welcome alag laga. Aur acha. Umenikaribisha leo kwa sauti nyingine kabisa tofauti. Yeye ni tajiri. Naye ndo ana ndoto ya kutaka dunia ajue kitu gani kinaendelea. Yaani mambo ya kesho. Baadaye. Mwaka ujao. Sema mbona naishi kuna ulinzi wa kutosha? Hakuna mtu kuja ovyo ovyo. Anaheshimika kweli kweli. Good afternoon. Very good afternoon to you, doctor. Habari za mchana. Good afternoon. Hawa ni madokta bingwa kwa hapa. Good afternoon. Lekin sir? Yes. Lakini mzee, najua, najua. Mimi kuch din pehle hi aa gaya, lekin kya kar? Sijui hata nifanye nini. Muddat guzar gayi. Ab jab kamyabi. Nimesubiri kwa muda mrefu sana. To aakhir ke ek ek din ka ek ek pal kaatna mushkil ho gaya. Waise tareef karni hogi aapki aur aapki team ki. Au janipatia taarifa yote kuhusu wewe na timu yako yote? Tarif to aapko Rohit Mehra ki karni chahiye sir. Zyada unazihitaji taarifa za Rohit Mehra, si ndio? Mere paas nahi hote. To wo computer dobara banana impossible tha. Inaonekana sasa ni ngumu sana computer kufanya kazi. Look genius. You're right sir. Uko sawa, uko sahihi mzee. Computer Rohit ne 2 saal mein banaya. Use hame banane mein kitne saal lag gaye? Ninajitahidi sana kutumia computer lakini miaka miwili sasa. Iliye. Inaonekana hamna chochote ambacho kinaendelea.
bado tamkumbuka sana huyu mtu. Samani. Kwenye chumba cha kompyuta ambacho yeye dunia ameikamata, anaona kila kitu. Ab tak log kehte hain ki kal kisne, watu wanasema nani anaweza kuiona kesho, lekin kuch hi dino baad, lakini siku chache, ndani ya siku chache wewe mimi tunataka tulibadilishe hili swala ambalo watu badali awaamini kama inawezekana mtu anaona la kesho. Aaj ka sabse mahatvapurna leo, breaking news ya leo, logon ki lagan mehnat, baad mein miaka mingi sana ya ku struggle, Dr. Siddharth Alia pariyojana ambaye mradi wake wa kutaka kujua kesho kuna nini unataka kukaribia. Siku chache zijazo Dr. Siddharth tutakuwa tunaiona Dr. Alia kile ambacho anakifanya. Dunia nzima itakuwa katika mkono wangu, kila kitu kitakuwa kimeonekana, kwa sababu nataka kubadilisha mfumo wa dunia uishi kama vile ambavyo mimi nataka. Usi bhagwan ke barabar, mimi kila mmoja inabidi aamini kama mimi ni Mungu. Hala mukasea bhagwan ke barabar, sio kama Mungu, bhagwan hi kama Mungu, sio kama Mungu, ni Mungu. I will be God, nitakuwa Mungu siku chache zijazo. Na wakati huu hakuna hata mtu mmoja ambaye atanizuia mimi kuwa Mungu. Ndani ya Singapore hatari. Jomba Krisi na huyo ngenyura ametia timu, ametia dama, ameingia, amevaa kama baba yake alikuwa amewasiri. Haya, anatoka hapo sasa. Singapore si unajua? Wajanja mjini wengi. Sidipo. Nini sasa? Iko leka tio. Umepaka vibaya. Ngoja milango ifunguke sasa inakuwaje? Bahari kesi niklu? Oho, mimi bado bahari nini nikal pari una? Ha? Mimi kwa salamu nini? Mimi nakwambia hapo unakula tu pia pia unakula nini sasa? Gari mein baithe rehte hain, jo sikhi shakal dekhte rehte hain. Tutakaa hivi kwenye gari mpaka sangati? Krishna ki flight bhi land hogi. Wo kitna pareshan ho raha hai hame dhoondne. Tutamsumbua sasa. Na yeye ni mgeni hapo. Krishna anamsubiri mwenyeji wake. Huyo tumwibie huyo. Anakaa na pesa huyo. Begi dogo, begi dogo. Begi dogo hiyo. Ina hela hiyo. Jinga mjinga huyo. Chukua begi. Amini ndio kukambuta pwe. Alivyokuwa na nguvu. Na yeye boda boda chali. Watu jamani. Samkoito. Bana samani mzee. Akito. Wewe unaona wewe, wewe. Yeye mwenyewe anamuogopa. Ni mtu wa ajabu namna gani? No. Nacheza na mimi mwenyewe. Amejei. Pia kwa mimi kabisa. Anamwona Krishna yuko hapa. Ndani ya mjengo. Krishna. Krishna. तुम इन कपड़ों में कितने अच्छे लग रहे हो यार. मैं पेंडेजा कोले कोले वाई जंगो मेरे पापा के इज इन गो सा बाबांगु प्लीज रे जॉय कालिम सिंह मैं कालिम जमानी तुम तो बहुत हमें को बोंगे हैंडसम ए कमे ना पेंडेजा गया आयो कृष्णा तू लोग अकेले कैसे आ सकते हैं यो मैं खुद अकेले तो मतलब था कि यानी मामा को हजफिक आप नहीं आई मामा आंटी आने वाली थी आती तो अच्छा रहता शंगल आ जा जा यूं से हाथ के हाथ तुम्हारा हाथ मांग लेता और हम यहीं से वापस इंडिया चले जाते दादी मां के लिए है ना बेबी हमें अभी अकेला कितना था पंडित तो नहीं लेके आए तेरे मेरे ले ले चले ले आप क्या हुआ पुरा नहीं क्या है ना वो मां जो है ना इवन जो मामा मां जो है वो तो गई चली गई पंडित गई हांग कांग मामा में ओडोका हां आई एम इन हांग कांग हांग कांग Balas 10 au 15 atarudi. Balas 10 au 15? Isn't it me? Mbona siku nyingi namna hiyo? Kio Krishna? Jaba. Kwa nini Krishna? Kwa nini si utakuwa na sisi? Hapana gaon dikaya. Kama siku zile ulivyokuwa unatembea sasa kijijini kwenu na sisi tutakutembeza katika huu mji. Ili ufahamu Singapore. Yahan hogi. Ye hai tumhara living room. Tumekupangia hapa. Hii ni chumba chako cha kulala. Pre? Na hapa utakuwa unaweka nguo. Ye raha tumhara phone. Na hii ndio simu ambayo utaitumia. Ari contact. तुम जब चाहो हमें फोन कर सकते हो. चचा का मत तो कौन आता है जो तन पिगिया सिम. लेकिन प्रिया मैं तुम्हारे साथ
तुम्हारे यहाँ क्यों नहीं रह सकते? मेरे को वहाँ कौन नहीं शिकत कर बया को प्रिया वो क्योंकि वहाँ पे माँ ही है मामा आयु पो आनी है ना क्या मामा मांगे कोई पो लगता ना सुबह ले मेरा फोन बज रहा है सिमुया को नहीं बल्कि कैसे उठा दे कैसे शायद मैंने तुम्हें नीलबली से नाम नीलबली से सिम सिमुया कोई ही आऊँ हेलो हेलो प्रिया को ना बारे में सुनने में पाता अभी मैं बिजी हूँ मैं आपको बाद में फोन करती हूँ देखो प्रिया सिम बारे मामा सब फोन एक मिनट में वन होंगे ना मामा सुबह ले कहाँ फोन था सिम मामा वो मामा मामा का फोन था यानी मामा जोंबा तुम ही नमस्ते कह देता तुम्हारे मामा जी भी यहीं रहते हैं हाँ बोले तुम जोंबा को खोजे वो तो इंडिया या ना इंडिया बोल अच्छा इंडिया में कौन मैंने इंडिया मैंने हो गया नहीं हमें ऑफिस जाना है ना कृष्ण अभी तो ऑफिस नहीं मैं मामा जी का पूरा एड्रेस दे देंगे पिन कोड के साथ यानी वह उसी ना सुबह कभी तक उससे बाय कोयरी कोयरी एक झूठ को सच बनाने के लिए कितने झूठ बोलेंगे परे सुनो मंगो पैक के औकात मामा ने बचा लिया तो कल मामी बचा लेगी सामने के पानी आएंगे कौन उसके आगे कुछ अभी लकुम डंगा जाओ उसकी आंखें देखी थी तुमने कितना प्यार और विश्वास भरा था उनमें इले अंगले मचवा के हानी मत आप उठ सी सीट नवम डंगा जाओ आइए दानी हट नहीं कर सकते सुनम कोसे कभी सकृष्णा वो तुम्हारी वजह से फेमस हो जाएगा फिलहाल यू ना सकवा को ना सोच के नहीं बना मिल जाएगा और बाद में अगर उसे पता भी चल गया तो स्मॉल लाइफ पर हट ही नहीं मैंने सुना लाइस टू क्या हुआ नहीं नहीं तुम वह सुल्का करो फैशरी नहीं हुए कैसे आ गए हमें फिकाय चीन सीरियो से हाँ प्रिया वो मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया था कुना किस चल मुकरे थे क्या नहीं नहीं मैं गाड़ी लेके आती हूँ अब हाँ अपनी आंखें बंद करो फूंगा मचा को प्रिया जब भी मैं आंखें बंद करने के लिए कहता हूँ फूंगा मचा को बस कौन जाने को पैसा दी लेती हूँ आया अब खोलो आया फूंगा आमे कुछ ना पेटे nataka nikuveshi katika kidole chako ikabidi akubali bila kipingamizi de umeona mpendeza kavaa mwenyewe na iruhusi kuvaa mwenyewe inabidi uvarishwe bye kwaheri nini tena mwenzangu mtihani twende bye kwaheri watu wanaonyesha show hapo wanafanya yote alafu nawatunza pesa maisha magumu kila mtu anatumia kipaji chake kupata pesa dada anahitaji pesa kwa ajili ya operation anahitaji pesa dada huyu kwa ajili ya operation kwa hiyo bwana anafanya mambo haya yote manchonjo madoido makaratae makaratonda ili mradi tukivutiwa na kazi yake unampatia pesa ili dada yake afanye operation mi pesa sina sasa unafanya nini mjini hapa kama pesa una iye pesa ana na yeye amekuja tu ameitwa kamvunja ule mti jama kadondoka kaka iye anafanya yote ili mnadi mtimu dada yake na yeye mwenyewe amedondoka watu wanaondoka pesa ambayo alikuwa na lengo nayo hajaipata jamani eh msubiri baada kijaeleweka njomba kaanza mambwembwe twende anasaidia yeye mchango wake ndio huu pesa hana panga hilo wewe mtokea wapi wewe mbona sio mchina unukani muhindi lakini mambo yale yajulia wapi ingekuwa mchina afadhali jamani huyu kajulia wapi mambo haya huyu mbona anakufuru huyu mbona ana barau jamani yawe wewe mbona wewe umeajulia wapi hayo halo
पामिशान ने kila mtu wewe amekubali amedomlipepesa sasa amekubali kitu gani chango sasa safi minoti nota mbaya dada thank you asante tujari utapona tu Christian Sing Sing Christian Sing Song Manri nini my name too long jina langu ni too long ndefu sana Chris basi ukifupisha uita Chris Lee Chris Lee Chris Lee jina zuri my name is Krishna mimi ni to Krishna Mehra Krishna Mehra huh Krishna mtoka India eh India I work here in Great Bombay nafanya kazi Great Bombay Cyrus must come okay utakuja ukija okay usijali Sunday okay Jumapili Sunday okay Jumapili sawa 10 din to yahi guzar jayenge beta tu bata isko 10 zimpita sasa acha lagi haan eleze bahut unchi unchi ah maisha mazuri kidogo nice kwa nyumba nzuri ujega 20 niko gorofa 20 bibi na aap se isko gorofa 20 unajua kar raha hu yani lazima upande na rift bila hivi uwezi chisera na kwa mwangalifu sana priya ko mera pyar aur nampatie baraka zangu priya mwambie kitu gani ambacho yani nampenda kya aap imagine kar sakte hain kick insa aona kituo cha television dada tez sport kwa hiyo mimleta hapa huyu bwana nahi na wafaidike ili mradi kituo chao kiwe kinaangaliwa sana na watu aap imagine hi nahi yakeen kar lenge ki aisa ho sakta hai to taiyar ho jaiye ek katal kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo haviaminiki lakini tabidi uviamini ek pole par chal jayega aur dusri taraf hai indian super boy krish kutoka mara kumona usokwe ye kya ho raha tutamwangalia na kijana kutoka india dikhane to krishna bwana wame nitaba ili watu wanione socha agar tum shooting dekh sakte tuna shoot tu hapa ha lekin phir main mouse se tez ball par kaise chal sakta hu jaise us din pahad pe chale the kya kambi kaun sa jaise yaad hai suna kumbuka kama yale mambo yalofanya kule kwenye mito kule juu ya milima kina tum haari nahi sakte lekin haar gaya to lekin kwani nifanye to main maa se shaadi kar lungi maa Basi mimi nitaolewa na mao, wewe unataka? Mimi sitaki unikuruhusu uolewe na mao. Basi fanya hivyo. Mata tu aya. Zuri, swala zuri. Sa, kaa tayari amekubali. Ciao. It's Ciao. Ready. Mao yuko tayari? Yuko tayari? Sapo bomba. Ready. Krishna. Hamari aur success ke beech mein ye le unge to mama kwa mazuri haya tulia uko na wewe majipendekeza tu mama yuko hapa anamwangalia na mwangalia gwenjere amba gwenjere kingiro amba kingiro roll camera hello camera action action Hoi na wanyama. What? Nini sasa? Please. Hii kitu gani sasa? Boss, Hindi, Chini, bye bye. Shata. Kama ndugu wale. Sorry. Kelele hapa ndugu gani? Sawa. Wewe bwana njoo kumao. Hey kamera. Haya kamera. Sim. Hey. Cut. Kata. Wewe mau una wazimu? Stupid ass. Shenzi kweli una akili una adabu wewe. Eh? Wewe sisi tumwambia ufanye hivi. Looking around. Kichwa chako hicho. You're out of my show, okay? There, I told him off. Achcha achcha ko theek hai. Ye kaam ko mere makadiyo. Mao. We mao. Hey. Mjinga. Mao mao nini? Takuna nini mimi? Action. Action. Katoa kiatu. Wewe samaki kwapi wewe? Sikumu kwambia utoke kiatu. Ndio mbona nani huyu jamani? Mbona kisha leo atoi samaki? Toa samaki mkusubiri. Ngoja. Roll camera. Ah, toa ni camera. Action. Action. Hii. Nini sasa anatoa? Cut it. Wewe nani kakwambia utoe bukta? Bukta hii. Ya wazee wa jangwani. Ni ni na Krishna. Sat focus focus. Are kamaal hai. Mao ka gussa. Ajab sana hai. Tar yu. Mao to ajab la hai. Aur yahan ki machhliyan. Khud mere haath mein aane ke bajaye mere haath mein aap na changa. Uta to koi mkono wangu uske liye nikipiga samaki watoki.
अरे वाह प्रिया प्रिया तबसम स्टॉप अरे नहीं नहीं तबसम मैं नासिला इंडिया में तो बड़ी आसानी से फिश पकड़ ये नहीं इंडिया की प्रिया क्या मकोनो कोई समाज उन्हें तोड़ समाज साथ देती लेकिन तो अलग दा इंडिया समाज के वहीं उनको किला लेकिन नहीं किया था तब उन्होंने कहा कुनो अच्छे था जो मारा जेस यहाँ प्रिया तो तुमने मलाव ना अगर मेरी माँ ने पूछा कि तुम करते क्या हो तो तुम एवं मैं मांगा कि खुली दो समझी बुनी मैं जो करता हूँ तुम पाने वाले उजू सिनाकु बैंड और क्या कहोगे कि तुम्हारी हर इच्छा पूरी करूंगा तुम्हारा ख्याल रखूंगा मैं इनमें खुजा बकवाई लाऊं कोई दवाई वेतो नगमा कुफुआ ना कुफुआ वेव अरे होंट नगमा समाज की दिवे ने मेरे को सत्ता बसमुरा कम दमले अफसाना प्रिया जो कि कुबो मच को मैंने पाया नहीं जाया पा और अलाफु अच्छे बुरे वक्त में हमेशा सब कौन हो जुए मैंने पाया मुदांगु वेमजुल जाइडी आप मजी चौक वाले के अंगलिया अलाफु सपने तुम देखोगे सच वेंडो उन दोस्तों अंगु अलाफु मैं छाबन के साथ रहूंगा बरसाती में आज भी बरसात से तक पंजाबली Uwe ndo mtu ambao utanipajoto Nandichiriki Kwa joto ndo utanipatia baridi Kama kuna zoroba ndo utanilinda Kila kitu Hey! Kitangu ndondoka Ori sitra zindagi bhar tumani raksha karunga Nisha sema mdawote niko tayari kwa ajili ya kulinda Nastaki atali yote kukute Wakati uko na mimi Hakuna atali yote ambayo itakukuta Nakupenda sana Manja gina Na naimani ni mama yako atakubali Ndara chini. Akurisenge mia hili. Laia kina mmoja. Anaokoa maisha yake. Glit bomba maisha yake. Waindi wengi wanakutana hapa. Clear. Jamani mwanangu. Ndani kuna mtoto. Mtoto wangu jamani, mtoto wangu anaungua jamani. Mtoto. Mtoto wangu anaungua jamani. Anaangalia fanya nini? Mtoto. Watoto nakwambia na wanalalamika. Jamani nimsaidie dada yangu. Kuna dada yangu jamani ndani anisaidie. Nani jamani anisaidie? Moto ndio unazidi kuwaka. Na vitu mwangu zangu. Na bibi nitumie kipaji changu kwa ajili ya kuwanusuru hawa. Na bibi nilimwahidi kwamba nitatumia akili zangu kipaji changu na nguvu nilizokuwa nazo. Pale kaona maskili. Bwana. Kuna mdamu mwingine kaigeuza ile koti. Ndani nje nje ndani. Kaichukua ile maski kaivaa kwenye sula. Anaingia sasa. Inabidi atumie kipaji chake kutoka kwa jadu. Naye alisaidie. Yoma anakuja huyu. Mzee wa kupapa. Mzee wa kujeja. Huyo. Tulia mtoto. Kamlusha. Nini wewe unalia? Pio kitu gani? Mti mkubwa wapi huko? Wapi? Umeokoka au hujaokoka? Mkumbatie, mnikumbatie. Tunaruka. Hapo na mkanao. Bwana wewe. Wewe unafanya fanyaje mambo haya? Jamani muoneni. Huyu ametokea wapi? Mama, baba. Watu wanachukua picha. Ndani kule mtoto wetu. Ndani kule mtoto wangu kamsaidia baba na kuomba baba. Na kuomba. Moto mwingi akaangalia wananipita hapa ataungua Mungu anasema ajaribiwe
Nisubiri wapi sasa? Njia zipo. Huyo anapaa kwenye kamba jamani. Mtume. Mama we. Twele ndani. Ah! Wewe bwana wewe. Zaidie. Tutonye yuko wapi anaomba msaada? Tutaona kwamba amejibanda kule moto mwingi. Zaidie. Ngoja. Ngoja lije bwana mdogo. Hii ndio kazi yangu kusaidia watu. Anapaa. Ameruka. Moto mwingi kulikweli. Zamtimzaje. Eh? Anjo. Je, unaogopa? Mjoo wewe. Kwani wewe nani? Mimi naitwa Krish. Mimi ni rafiki yako. Anjo. Njoo mimi Krish rafiki yako. Njoo wewe mtoto. Mtonali kwa jiamini. Amwambia anaitwa Krish. Ni rafiki yake. Kazi aliyofanya ni kubwa kulikweli. Mbele kuja kumwangalia kuna player. Anamshika. Anamshika mtoto. Shika mtoto wewe. Niko pale kwa ajili ya msaada takunde lingine baba. Alafu huyo na yeye. Na pale kulikuwa na moshi moshi. Kweli kwa jamuona vizuri. Clear. Clear. Oh, tum thik ho? Uko sawa? Sasa tum yahan kaise aa gaye? Bibi, mbona uko hapa? Mimi na maji pani le jaa. Nimekuja kuletea maji. Oya mbaki na kipande kile cha maski. Aye, sasa kwenye televisheni. Habari za Krishi. Kiumbe cha maajabu kweli kweli. Last night and the daredevil my savior una amevaa maski namna hii. Victims trapped in the fire. Kila mtoto sasa naye anavaa maski. Nataka kuwa kama Krishi. But his identity amevaa koti kama hii. Ndio hivi ilivyo. Hiyo ndio breaking news. Habari ambayo ilikuwa ime kila televisheni walikuwa wanatangaza. Habari ya mtu ambaye amefanya kazi moja mzuri kweli, mtu wa maajabu. Amevaa maski. Na huyu mtoto aliokolewa na huyo mtu. Aliniambia mimi ni rafiki na anaitwa Krish jina lake. Lakini nikipehchan par abhi bhi. Mtoto yule ameeleza kwamba mtu aliyemsaidia anaitwa Krish. Iski bahaduri ko puraskar karne ke. Yeyote ambaye atajua Krish wapi aliko. Zawadi yake itakuwa ni dola 25,000. Pehchan kaise? Ye tukda jiske maas se match karega use hi Krish mana jayega aur use hi puraskar. Na anaongea Kiingereza mtu wenyewe. Krish, Krish. Habari ndo Krish. Krish huyu nani huyu sasa Krish? Ni nani huyu? Hamari priority Krish hai. Sirf only Krish. Hapa ni Krish. Habari iliyokuwa hapa sasa Krish. Ki identity. Kila mtu Krish. Krish ki pehchan sabse. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anamfahamu Krish. Do you get that? Na mtu ambaye atapata bahati ya kujua Krish aliko. Anapata zawadi ya dola 25,000. To unmask this mask, Krish. Sasa hapo ngoja. Inabidi tengeneze plan hapa. Oding and leave. Go get him. Go, go. Inabidi tengeneze plan hapa. Mama choka. Kaa ja rahi ho. Nani wewe mnaenda wapi? Naenda kumwangalia Krish. Get Krish. Naya job dhundo. Sasao kus Krish ni wape kazi mpya. You both are fired. What? Nyinyi mnafahamu kama nyinyi wote. Wake jungle mbele Krishna ke sath loot. Mmefukuzwa kazi? Na inabidi mrudi huko India. Out. Nje. Ya. Krishna ke chakkar mein ye job to gaya hai. Clear. Sulim leta Krishna kwa ajili hapo. Kazi yetu endelee kudumu. Angalia sasa. Mujhe lagta hai ki ye Krish aur koi nahi. Mimi na isko ma huyu Krish huyu. Hakuna mtu mwingine zaidi ya huyu Krishna wetu huyu. Ndio ani. Us din circus mein maine Krish ko itne kareeb se dekha tha. Kwa sababu nilimuona karibu zaidi yule mtu. Krish yule. Sura yake kama Krishna. So phir tune ye baat
meeting me. Asa wewe mbona kwenye mkutano hujasema? Yuki me show me. Asa mimi sina uhakika. Nitaongeaje wakati uhakika sina? Confirm mgan? Ah, we. Dik. Ila ngoja, wazo moja. Inabidi watengeneze ili kujua kama Krishna ndo Krishi. Ikabidi watengeneze wazo moja. Wakati ule mtu huyu mtu huyu amewatuma watu analeta jeuri hawa ni watemi. Kuna mtu mmoja kwa bana shuti wengi ili kuthibitisha kama huyu ndo Krishna au yeye sio Krishna. Wewe namlusha unataja una mshikashika mwanamke alipa alipa juu akana watu wanachukua picha akona ngoja nijifanye sio mimi kadondoka wakati ule anampiga namna hii yeye anaona anachukua picha kumbe nikifanya makeke yangu hapa watanijua mimi ndo Krishi staki nakubali mjinga. Akakubali kwa mjinga. Lakini alipoanza. Hani, you know. Halo Hani. Nini? Hata watu ni angina nani? Mungu wangu. Wale kajali kuomba msaada. Watu wenyewe waliwapanga sio hawa. Hawa ni wauni wa kweli kumbe. Krishna ameumia kulikweli Krishna. Umkoma kwetu mshenzi. Hawa kumbe walikuwa wezi kweli. Walimpanga kwa ajili ya kazi ile sio hawa. Amepigwa kulikweli Krishna. Nisamehe Krishna. Nisamehe sana. Mimi sio kitu mimi Krishna. Mimi ni wewe ndo Krishi. Nikapanga plani. Awatu wafanye hivi Maxwell ili mnatu wao niokoe. Nilikuwa nikiamini kabisa moja kwa moja wao ndio Krishi. Basi gundi. Nikweli nitaka kuniambia kwamba hao ndio majambazi majambazi ukweli. Lakini tumne ni jawabu kyun nahi diya? Ha? Kumbe wale ni majambazi kweli? Kyun chupchap us ladko se maar khate rahe? Mbona mkaa kimya wakati wale wanakupiga namna ile? Medika. Kimu chote kimya medika. Nataka nione jinsi gani naona umia. Kwaona mimi ninapigwa na nyanyaso namna hii. Nimethibitisha. Alikuwa anataka kukubali tu na kuona kiasi gani anaumia kwa ajili yake. Lakini amethibitisha. Na hili ndio ambalo analihitaji. Sasa pete iko wapi? Bila shaka siko ameiba wale. Pete hii alitoa huyu. Ah! Ayayaya, uwa ugambi usasu. Pete yao wawa wanajua ile kuitoa. Tume. Mbani pepete yangu, tutaki. Lete. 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 Awa nabari. Awa ni wezi kweri. Moja kaita kusubara. Wale alo tengeneza uplane ule binti siyo wawa. Upepo. Pente. Kaya ni unura pupi ya kumchezi. Uya mtupona nini uwa? Nisho mtupa kisuge. Aya mzee mzima Krishi yuko pale. Upepo watu yawe. Hey wewe. Yes, yes, yes. Mwewe mpota nini hapa? Sebashin Shisho swanya hein, unamtaka nani? Mask man. Labda mtu wenye ndo huyo mask. Ntume, Krishi huyo. Shit. Ah, Krishi kwa babaki huko. Unafikiri mimi naogopa mtu mwenye mask? Anaichezea chezea ile pete. Angejua thamani ya pete hii, ndio maana bwana mkubwa amekuja. Amefuata hii pete tu amna kingine. Unaitaka hii? Nilete. Nilete. Nitakuwe. Nilete mimi bwege. Ambe subiri. Sona mzarao. Kazi ya kupaa imeanza. Haya. Kanyage mkanyage juu juu. Yeah.
हले थे जरा वो कोई नहीं लगाने लिंगी छपे थे वो अब आ रहे थे सही लेता गो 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 नहीं लेते मुझे किलम तो आमीन चल समय कभी तो वो बना सत्य उल्लेख क्रिस्टरी अल्कुआपा ile pesa ambayo kwa Italia amepata. Anapata fursa leo. Yeye alikuwa juu kama kuna mtu anamuona. Kaitoa ile maski. Akimwangalia namfahamu ndio yule Krishna. Mwenye alikuwa juu kama kuna mtu anamuona. Anawangejea mimi ndio Krishna. Aya! Sili imevituka. Sili imevuja. Sala ile alikuwa analifanya hataki mtu wote ajue. Lakini wa kwanza kulifahamu ni Krishna. Ambaye siku ile alimsaidia kupata pesa kwa ajili ya mchango operation dada yake. Rafiki yangu. Rafiki yangu mbona ndo Chris? I tell kumwambia kila mmoja. Nitakwenda kumwambia hata dada yangu. Hapana Christian. Why? Kwa nini? You become wewe utake kuwa mtu mkubwa? You okay? Utake kupata tuzo? Utake watu wakuheshimu? Shika hii. Shika hii Christian. You become Christian. Wewe ndo unakuwa Christian sasa. Kama sifa, tuzo, itabidi upate wewe. Na najua kuwa Christian utapata pesa kwa ajili ya dada yako. For your sister. Dada yako bado anahitaji pesa kwa ajili ya operation zaidi. Tunachotaka dada yako miguu yake irudi katika hali yake ya kawaida. Shika. Shika ikajitangaza wewe ndo Christian. Afu uone jinsi utapata mpunga. Hapana. Hii ni ya kwako na wewe ndio shujaa. Ambao unastahili kupata haya yote. Every human being who fights for a good cause is a hero Christian. Kila binadamu anafanya hivi kwa ajili ya kuwa shujaa ndio. Sister. Ila mimi nilikuwa nafanya hivi kwa ajili ya dada yako. You are a hero. Wewe ndio shujaa. Na unaonyesha jinsi gani? Ni shujaa kwa sababu unataka dada yako apone. Magazeti sasa. News of today. Super. Wamepata kujua yule Christian ni nani. And the broken piece of the mask fitting his mask. Yule mtu mbaya ameonekana mtu wa maajabu kabisa. Mtu mbaya anapapaa. Leo amejitambulisha mwenyewe. Na amekuja kupata zawadi yake. Kuna dola 25. Watu wanafurahia kweli kweli. Huyo wakati anaangalia televisheni, kuna mtu anamuona. Hii. Ajabu hii. Huyo anainama. Kuna yawe. Hapa kuna namna hapa. Mimi ayatu Christian yuto. Kume Christian yuyo ndo Christi. Frustrat. Yamani. Habo. Unyewe siku yetu lionana nayo usiku pale katika show. Frustrat. Ila mimi nilianza kumshuku huyu. Mujeti mbali mpali. Hata mimi pia. Abu usikile mene sorry bolana. Or kya karu? Kwa nimi siku yetu nishia kumba msama. Au nifani tena. Kati ya kima. Funga macho yako. Ha? Nini sa? Tena. Afwewe. Aya. Haya fungua. Yeye tumi kesi la pete hii imerudije? Sikilizi wewe. Rafiki yangu ile mimi. Tutani kare. Kaichukua hii pete amenirudishia. Hello. Kilis. Asante. Asante kwa kunirudishia pete. Usimwambie kitu. Ah, usijali. Eh. Asante Kilis. Chika basi. Sikutoki. Huyu anaangalia hii picha. Pia. Pia. Yes. Nao mishanza upuzi wako hapa. Wewe kila wakati unaangalia TV tu. Sogea kwanza, sogea huko wewe. Use bikhali karani ko keh diya. Hello. Hello, unanisikia au unisikii wewe? Sun bhi rahi. Hivi wewe unakitaa? Eh baba, sun rahi hu lekin nahi bhi sun rahi. Na kusikia kesi kusikii. Wewe ni. Kwenye tamasha lile siku ile. Kumbe ile picha ilikuwa inachukuliwa tu bado. Nini sasa hii? Arrested circus se kule kwenye tamasha siku ile tumeenda na Krishna. Ashoge lekin lagta hai mera camera aur kume ka melangu ilikuwa ni muda wote. Acha ye TV band karo Krishna ke bare mein soch. Wewe uzima TV tufikirie kuhusu habari za Krishna sasa. Ha? Oh my. Maya Mungu wangu. Nini sasa? Mimi rewind karke dikha tu. Wewe rewind kwanza. Niona ile swala. Ehe. Sio. Sikiliza na wewe. Hai sikoma skena ka usoni. Ah. Tume. Krishna. Kumbe Krishna ndo Krish. Kya hua? Ye nini uko watoto pia wako kitu gani mnatia kelele hapa? Are ho tum log? Na chami kar.
Nawazimu. Mom, office. I'll... Mama, student of sin. Office? Student of sin. Annie. Job opportunity. Tunarudi, mama. Priya, tera... Priya, simu yako. Hello, Priya. Hello, Priya. Nahi, main Priya ki maa... Apara, mi mama ke Priya. Ma? Mama. Ji, namaste. Abaliya ko, mama. Aap Hong Kong se... Bab... Umeru li ni Hong Kong. Hong Kong? Hong Kong. Main to kahi nahi gayi. Mi bole sijenda kokote. Tum kaun bol... Kwani wahi nani? Ji, main bol raha hu. Mimi... Krishna. Me Krishna. Krishna kaun? Kone Krishna nani? Ji, Priya ne aapko mere baare mein sab bataya hai na? Kone Priya ja kwambia kuhusu mimi? Priya ne to tumhare baare mein... Priya ja nambia lote kuhusu wewe. Eh? Sena kwaje? Ji, Priya ki maa hi bol rahi na? We, ni kweli mama yake Priya? Mimi bol rahi hu. Jiyo mama yake Priya mimi naongea. Priya kahan hai? Kone Priya yako wapi? To abhi office gayi hai. Priya ameenda ofisini. Ofisini? Sawa mama. Asante. Priya? Priya, do you realize? Priya, angalia. Hii footage ke telecast hone ke baad. Wamefurahi kweli kwa najua hapa kibarua. Sasa akiote nyasi. Famous celebrity bana jaega. Pushpa hai hamare Krishna bhai. Eh, woh sab kuch Krishna wetu. Main itni aasani se bewakoof banaya. Wahan par Kali Charan banke aur yahan pe aake woh India Kali Charan. Aapa Krish. Sat samne aa hi jata hai. देख लिया अंगलिया किसको मोजे चाय जो लोगों के सामने आने वाली है इन्हें भी तुम्हारे क्या सासा वीपी कुछ कम हो या ना जो अच्छे तुमने शाम उंगोपे आ उसे इंगे ऐसे यहाँ तक लेकर आए and imagine now we उम्मी मंगोपे को तो तो कुल्ले का मौन अंपे ना कुल्ला आपा you were right झूठ से कभी कभी दाउंगी ने वांगो ना साइडिया ये मुझे ना सकिया अली मंगोपे वाचो के लिए सोमले चापन आए माजबू याके अक्ताका कुमसमेशम चोते Ilibidi aondoke. Amesikia yote unayozungumza. Tune mujhe bataya hi nahi. Asa kwani hujaniambia? Kya batati yani? Ningekwambia nini yani? Uski sachai ne kab mere jhoote pyar ko sach bana diya? Ni kweli nilipoanza nilikuwa sifikiri kama hivi ambavyo nafikiria sasa. Ila taratibu nimeanza kumpenda. I'm in love with Krishna yani. Krishna anampenda yani. Huyo anajienda kuondoka. Krishna. Krishna. Aakhir chor pakda hi gaya. Nukamata mwizi wangu. Usne to apne aap ko chupane ki bahut koshish ki. Hivi kwani unapenda mtu kumficha? Lekin mujhe pata chal gaya. Ila mimi nimeshajua. Yes, Krishna. Krishna wa kweli nani? Kyon jhoot bola mujhse? Kwani uliniongopea? Mujhe andhere mein kyon rakha? Kwani uliniweka gizani? Mere samne bhi nakab ke piche. Kwani unataka mimi nisijue? Nani ajue mwingine? ये तुम पूछ रही हो प्रिया मैं कुली रखे तो प्रिया जिसने मुझसे कभी सच कहा ही नहीं kwa nini uamini kama kuna mtu ambaye ana mapenzi ya kweli kwako tere meraka hivi unaamini wewe uko katika kiza nani katamini wewe uko kizani mira na kapta nahi hai priya sio priya yule ambaye mimi namfahamu par tum kya matlab kuna maanisha nini kyun jhoot bola ki tumne se pyar karti Kwa nini uliniongopea kama unanipenda? Aur main tumhare jhoot ko sach samajh liya tha. Na nimekuja hapa nimefahamu ukweli wako. Tumhari maa se tumhara hatma. Hata hujamwambia chochote mama wako. Aur tumne to unke bare mein jhooti kahani bani. Lakini wewe unaona uongo wangu tu mimi ndo mkubwa. Vipi kuhusu uongo wako wewe? Mimi tumhari maa se baba. Leo nimeongea na mama wako. Krishna. Krishna. I'm sorry. Nisamehe. मैं मानती हूँ कि मैंने शुरू में झूठ बोला ndio nakubali kwamba nimekuongopea lakini tayari mimi nakupenda Krishna sasa hivi acha upuuzi wako sitakusikia lolote tumhare paas aur jhoot honge mujhe sorry hauna lolote la kuniambia hapa mimi sibaini uongo wako maanisha ulichokuwa unahitaji wewe ni nguvu zangu na maajabu yangu tu basi Krishna na ndio maana bibi aliniambia mimi nisije huko ali hii tukia hapana mimi tumeng bahut bada aadmi bache dekhna mimi nataka kuona wewe unakuwa mtu mkubwa acha hoka uwe mashuhuri kila mtu akufahamu au sir guru ke bare mein jaan jayegi ndio ile ambayo nalihitaji tumhe kya lagta hai kyun se maine mask kyun pehna hivi unajua kwa nini mimi niweka mask isliye kyunki mai apni daad kwa sababu nilishamwahidi bibi apni pehchan kwa mastaki mtu anifahamu mimi apni shaktiyon ke bare mein kisi ko pata nahi chalne sitaki mtu ajue kuhusu nguvu zangu Na wewe
ठीक कहती थी। बीबी इसको जोर से लिखो सही। दुनिया में ना नमाज़ सका वाचु वसीनियों ने कत कर दुनिया ही निस्फामी के में कत कर दुनिया। उन्होंने तो मुझे रोकना भी चाहा। नाली की ताई दिशा ना कुनी सुई ने सियों दौके। अरे दादी तुम्हें वो क्यों हमेशा तुम्हें अपनी आंखों के सामने रखना चाहती है? कोई उनका कुनी भी मिले लोगे बात कत कर मचवा के छुपा ले बात। डाली सिंगे नको थे। क्या वो मतलब ही नहीं है? प्रिया प्रिया जानना चाहती हूँ। इवन उनका कुछ कोई लिखो सुमे में nisikilize basi nikwambie. Ikabidi amsimulie ukweli wote kuhusu maisha yake kuanzia babu mwanasayansi hadi mama yake Nisha, baba yake Lloyd Mera, bibi mpaka pale alipokuwa yeye. Apna beta kho dene ke baad dadi ab mujhe nahi khona chahti thi kyunki mujh mein bhi wahi shakti hai. Bibi alimpoteza mwanaye anayempenda babangu Lloyd Mera, na ataki mimi anipoteze pia. Ndio maana nataka mimi nisifahamike, nisiwe maarufu. Akutaka mimi kila mtu ajue nguvu zangu, uwezo wangu wa maajabu nilikuwa nayo. Ila kwa ajili yako mimi nikakubali kuja hapa. Niliamini mawazo yangu, ndoto zangu zinaweza kuwa zinaendana na wewe. Nitakwenda kumwambia nini wakati huu sasa? Krishna. Meri baat suno Krishna. Krishna nisikilize. Sorry. Nisikilize, samehe basi Krishna. हेलो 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 हनी हेलो हनी कृष्णा की टेप का टेलीकास्ट रोकना होगा। क्यों कृष्णा था कोंडोका? प्लीज अभी सवाल मत कर, उसे नहीं लेना सवाल। टेलीकास्ट रोक दे तो फन्या जेल कुम सुया कृष्णा से ओंडोके बॉस के पास है। पुलिस मकांडो को आपी मकांडो को बॉसी बॉस का है बॉसी को आपी Bwana ambaye anatarajiwa kwa Mungu. Na mwenyewe anasema hakuna mtu ambaye atamzuia kwa Mungu. I wish to thank all my investors in Singapore. Nataka niwashukuru the ones who really watu wangu wote ambao mnanikubali na kuniheshimu ndani ya Singapore. In my various projects. Na kuamini ukweli wangu wote kile ambacho mimi nakufanya. Delighted to announce. Katika kampuni yetu Technotronics. Ya teknolojia. $400 million this year. I therefore tumepata dola milioni 400 kwa wakati huu mwaka huu na hii ni ongezeko la 100%. Are there any questions? Kuna mtu ana swali? Mimi mzee. Yes. Ndio. Dr. Arya, congratulations on the phenomenal success of your company. Nataka nikupongeze tu Dr. Arya. Yes. Lakini swali langu ni kwamba aapne ek aisa computer banane ki koshish ki. Miaka 20 iliyopita mcho dekh sake. Ole taka kutengeneza plan ya kompyuta iwe inaangalia vitu vya baadaye. Vipi kuhusu ndoto zako? Ulifikiria nini? Uijue kitu ambacho kinakuja. Sal pehle aapne bhi kai sapne dekhe honge. Yaani ndani ya miaka 20 wewe ili swala ji? Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Swali hili pochate. Ili sio swali tena. Ndani ya miaka 20 nilikuwa na plan nifahamu kitu ambacho kinakuja baadaye. Watu, yani nijue kesho kuna nini? Rohit Mehra. Nani anakufa? Nani anakuaje? Kuna mtu mmoja nilimpata ni Rohit Mehra. Lekin Dr. Arya, jitna maine aapke baad Dr. Arya, kuna kitu ambacho maine nimesikia. Yaar nahi mante. Jeetne ki koshish karta. Nilijitahidi sana kushinda. Agar nilijitahidi sana kufanikiwa. Lakini kama rafiki yangu angeendelea kuwa mzima Rohit Mehra, basi sasa hivi dunia yote ningekuwa naifahamu. Uone ndapi? Samani. Alimwangalia mwanamke. Anamkumbuka ndio yule alikuwa naye huyu kijana siku ile. Tafadhali. Anajua yule kijana yuko wapi? Krishna. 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 Ati kuch kehna baki hai kya? Amna kilicho baki. Kuna nini ambacho umesahau kusema? Ji kuch kehna chahiye. Kuna mtu anataka kuongea na wewe kitu. Ikabidi aje mjomba Hussein. Kaun hai? Nani wewe? Vikram Sinha naam hai. Jina langu ni Vikram Sinha. Kya chahte? Unahitaji nini? Sirf itna. Tum jis tarah yahan aao. Hautaki kuondoka? Imekuwa vizuri sana ulivyokuja hapa. Kya matlab? Unamaanisha nini? Tum akeli aaye the. Umekuja peke yako? Akeli nacho. Hautaki kurudi peke yako? Krishna,
कृष्णा अरे पिता रोहित मेहरा बाबा रोहित मेहरा बारे हुकुम सीमा ले मेरा बारे हुकुम सीमा क्या कहा मैं समझ दुनिया कई सीरी नहीं मैं पीछा ये तस्वीर उस समय की है ये अंगले पीछे बजोरे पिता डॉक्टर आर्या के लिए काम कर रहे थे बाबा कौन कौन फनिकांस को डॉक्टर आलिया सीनियर सिक्योरिटी ऑफिसर न मिमी दो सीनियर सिक्योरिटी ऑफिसर उम्र में वो मिमी दो कोई मसवाना उठे उलिस में तुम कुआ हो मैं उसे छोटा था फिर भी हमने कही आवल को वको करीबु हिव कम मरफिकी नहीं लेकिन मिमी निको ना करीब सा ना बाबा को कुरीको हता बॉस मwenyewe डॉक्टर आलिया हार्ट में सच्चाई थी डॉक्टर आलिया alichokuwa na kitaji katika maisha yake ni kuona vitu vya baadaye yani kesho kesho kutwa mwezi ujao mwakani vitu kama hivyo lakini hamari chief ki khushi ko kisi ila yule boss ambaye tunafanya naye kazi ni kama shetani itne saal ho gaye ni miaka mingi lakini wo waqt lakini wakati jaise aaj bhi wahi thehra hua hai us din wo subah tak apne kaam mein khoye hue the anamsimulia hiyo siku ambayo main India wapas jana tha yule bwana akitaka kurudi India are vikram ji हाँ विक्रम ये आइए करीब करीब मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ चीफ मिमी के लखित कसा आप दिन रात काम करते रहे तो नींद ना आने की बीमारी लग जाएगी आज के बाद तो ये सब करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी कुना मुहिमो जिस कंप्यूटर की इनॉग्रेशन के बाद ना चुता का कुफानिया डॉक्टर आर्य को हैंड ओवर करके निम सही दिया डॉक्टर आलिया मैं अपने फैमिली के पास वापस आप बाद आप उन लोग जुम्बाने को यो ना फैमिली आंगो चीज बुरा मत मानो वारा उस जार क्यों गोज पर मुझे अभी भी मीन है ताकि हम फ्यूचर इला सिर्फ ना चुता का तुझे बाद आए नहीं तुना होना ऐसा सच नहीं बदलता विक्रम जी केला के तुकना बदले का देखें ना केला के तुकते वजगाना उतावेगा तुको ना बेटू जब केशो आप वाकई मुझे और है क्या बिला शाका आई Njoo nikuonyeshe kesho. Wakati leo bado hatujaimaliza. Yaani leo una uwezo kuiona kesho. Subiri nikuonyeshe. Amekuwa mtaalamu kweli kweli kompyuta, lakini zote kwa ajili ya msaada wa jadu. Anamuonyesha siku sasa. Anaisogeza siku. Ya leo hii unaweza kuiona kesho. Kesho ukaisogeza kesho kutwa. Mwezi huu ukausogeza mwezi ujao. Ona jinsi gani alivyobadilikiwa na Mungu. Ready na scan. Let's na scan. Keep it. Kwenye moyo wake. Anaandika namna ile. Sasa baada kuangalia ni kitu cha kesho alijaribu kumuonyesha mambo yake yeye welcome to the future ile dono pehchan computer ke liye password hiyo ndio password the starting ambayo ukibonyeza hiyo lakini jawab yahan nahi honge lakini india chale utarudije wewe india ikiwa wewe ndio una password hapo wewe uone kama wewe utakaa hapa milele hii computer si doctor alisha hapana doctor ali anatamueleza tu ngoja uione kesho क्या देखना चाहते हैं अनियम्बी उनका कौन है कुछ गया नहीं सी देखना चाहता हूँ चीज लेकिन आपने बताया था चलिए अनियम्बी हम क्यों हम जमसी तो लड़ना का नहीं जुए सस्ता कुछ गया नहीं किन्हें दिलाया कहते हैं कि मैं अंकल भतीजे का बनूंगा या सस्ता सास यू मामा को ऐसा को बीबी आउट सेल में मिस्टर पटम जोंबा गोयन कौन है anamuonyesha mambo yake sasa ngoma ile mlodisha mpaka kijijini anaiona nyumba yao ile anamu huyu mke wangu nisha ले मेरा राजा पिया जाओ मुझे संदोयले तैयार है मिसलिवा मेरे दिल में शा अमान दियो कृष्ण वाले बिल्कुल मेरे रूप से गए है ना देखो देखो और जाओ ले लियो अच्छा सुबह लेफा जाओ ये पर तो मेरा बेटा आने वाला है कांग्रेचुलेशंस होंगेला चीफ कल भाभी बेटी को जन्म देंगी आओ ना जी स्कैनिंग क्यों और फ्लाई को पता मत लगियो में क्या भी क्या कहा anasemaje kya hua mere do unasemaje leo wangu kumekutana nini wewe haiwezekani haiwezekani hata mara moja mera rohit nahi mar sakta leo wangu hawezi kufa mera rohit zinda hai leo mzima
यूसुफ मैन ये न माने शनि ये कंप्यूटर गलत बता रहा है आओ कंप्यूटर में कैसे आई राजेश जी कंप्यूटर में कैसे आता कंप्यूटर कैसे ही मुझे चुरुडीश anaona matizo yake jinsi ambavyo itakuwa kompyuta inaonyesha kitu ambacho kitatokea kesho. Ah, daktari mtume Alia. Daktari Alia. Saa 12:40 saa 10 na saizi ni saa 12:30 hatuhitaji kubaki katika chumba hiki. Ngoja tuone inakuwaje. Mwangalie daktari Alia huyu. आपने शाहजहां के बारे में सुना है डॉक्टर माथुर? हां, रस्किया ले माने मोंगेज सासा किले मत कतुकिया केशो खतरनाक ना नाओना कबीसा आने ताजमहल डॉक्टर आलिया यू को पहुंचे डॉक्टर शाहजन ताकि दूसरा ताजमहल ना बन सके. रोहित मेहरा मेरे लिए कारीगर है और मैं इक्वल रोहित मेहरा ना पण्या काजी आपा. इसका मतलब आप ही रोहित के कौन था कुनियाबी हम कौन रोहित महिला आऊ अकेले जाके किनाचोइताजिका नेनिम कौन रोहित महिला आऊ आपस नेताजिका सना अकेले जा रोहित मेहरा यो मेरे लिए भी akili za Roy Tumera ndo zitakazofanya mimi nifanikiwe. Rohit Pachalaka sacha mimi nafahamu ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri. Unuku upar aa rahe ji aap yahan se jaiye. Tonak sir nahi main computer karan haal mein nahi ja lunga. Ye computer bhi nahi korfish hai. Theek hai main jaakar unhe rokne ki koshish karta hu. Ameona yule mtu ambaye atamkuta yeye mwenyewe. Hello, hello, mimi shakwa sasa hivi aa mwalimu nimempeleka nisha hospitali. Ongera mwanangu, fanya haraka, njoo nyumbani uje kumuona mwanao. Mimi nakuja mama. Mbona sauti yako iko hivyo? Light una nini mwanangu? Mama, hii dunia sio nzuri. Bora bilkul se kama kije. Ila mimi narudi mama. Mimi narudi mama haraka iwezekanavyo. Akaribu alibu kompyuta yenyewe yote. Upumbavu. Yaani wanamtumia yeye afonta kumuua. Amealibu taratibu wote. Amna uanze moja upya, shenzi. Wala nitumemia badala ni uwe. Ulisikia wapi? Wacha mpaka kulikoni jamani. Huko. Huko wapi? Kazima sasa. Lift ya siendi. Apigwa lisasi. Rohit. Lloyd. Ye kya kiya tumne? Unafanya nini sasa? मैंने आपके सपने को फिर सपना बना दिया. मैंने सब तोड़ दिया. इल्फा के लकी तुलिमनाडी तू अंगलिए उवेसा कुजुआ नीनी लकेशो तो जान गया. लकने उम्याली बुकरा केतो उन्हें ये भी मालूम है कि मैं कभी हार नहीं मानता. मैं ये कंप्यूटर दोबारा बनाऊंगा, तुम्हारा ही रिसर्च इस्तेमाल करूंगा, लेकिन अब तुम्हारी जरूरत नहीं. Thank you so much for everything, Rohit. Goodbye. Asante kwa yote, Rohit. Kwaheri. Ise mat marie. Usimuwe, mzee. Usimuwe. Agar aapne Rohit maar diya. Kama utamuwa, Rohit. To aap ye computer phir se... Ye computer hai, tu kufanya kazi tena hii. Se. Usse... Na iwezi kuanza chochote. Sabu hii ndo kila kitu. Usse start karne ke liye, password chahiye. Tunahitaji password. Password hai. Khud ro. Na password iko katika mikono ya huyu bwana mkubwa. Yes sir. Ndio mzee. Huyu anatakiwa abaki mzima huyu. Jab tak iski aankhon ki retina aur iske dil ki tutautumia mkono wake. Computer mein fit nahi hogi. Ili mnadi kila kitu kiwe sawa. Tab tak computer start nahi hoga. Bila huyu hakuna kitu ambacho kitakuwa sawa. Huyu anahitajika bado aendelee kuwa mzima. Matlab tumhe zinda rakhna padega. Ina maana kwamba bado inabidi huyu abaki kuwa mzima, si ndio? Naya kompyuta na kwa hiyo inabidi tutengeneza kompyuta mpya. Ah,
लेकिन मरना तो तुम्हें पड़ेगा ही। इला गुफा होता गुफा तो क्या के लिए? सुनो केन, ब्रेकिंग न्यूज, एक शोक समाचार। टेक्नोट्रॉनिक्स की लेबोरेटरी में अचानक आग लगने के कारण प्रसिद्ध भारतीय विद्वान श्री रोहित, कुना मोतो किदोगो में तो किया कतका कंपनी है तो ना नी को सबब यारो इतने मेला करन करें बाद रे कंबीली तकुआ उतुलिव प्राप्त हो सके तुतुलिये रे कंबीली जा उतुलिव कwa ajili ya kumombea yारो इतने मेला अंबा चाले में कुफा उस दिन के बाद डॉक्टर आर्य के लिए काम करना मेरी मजबूरी हो गई। निलजमी का फोन किया किसो तो का बिन के ले सकता तुम्हें स्कूना पुलिस को अंबिया को सब नजुआ आर्य को अगर सारा भी शक हो जाता इला डॉक्टर आर्य आलियां ना कुन शुकु तो वो मुझे खत्म कर देते ना कम आंगे कौन में से बिती शक्ल को ना पुलिस मना कहेंगे नहीं हुआ रिया था तो मैं नम फार्म जी से ली वो मकतीरी को लिखवारी इसीलिए मैं पिछले कई सालों से तुम्हारे क्या कुछ किया आप बस वो डोम टू पके अंबा उन्होंने तुम सही दिया आज बाबा याको आखिर तुमसे मुलाकात हो ही गई Nilikufahamu wewe baada ya kuona ukiwa pamoja na player kwenye television, nikaanza kukufuatilia. Kwa habari ndio hiyo, babako yuko mzima. Adley yuko katika mikono ya Dr. Alia. Hii ni habari mpya kabisa. Yeye anafahamu miaka 20 iliyopita baba yake amekufa. Dr. Alia alifanya vile kwa ajili ya Royce Mayera. Lakini kumbe leti mera bado yuko mzima. Dr. Alia. 20 साल. Miaka 20? 20 साल से उसने एक माँ को अपने बेटे से. Yani miaka 20 mtoto anakuwa mbali na babake. Miaka 20 baba anakuwa mtoto anakuwa mbali na mama yake. Yote yani kwa ajili ya Dr. Alia. बाबांगो को आपे यही सिंगापुर इकोआ बाबा बाबा डंडानी सिंगापुर डॉक्टर आर्या ने उन्हें कई नहीं मैं क्या शरीर नहीं सस्ता मैं पिता लेकिन बाद डॉक्टर आर्या मैं प्रेक बाबा को कुम्हे कट का मशीन मारूं शरीर पता हूँ मानो चेता जी नहीं आकर तो बस सब मिलवा के उन अंगूठ डॉक्टर आर्या डॉक्टर इवनिंग माय फ्रेंड मिलवा के उन अंगूठ बोलो इतने मेरा Anachokitaji Dr. Alia kwa Royce Mayera ni akili yake tu. Anachotaka yeye Dr. Alia ni kwa Mungu. Awe anafahamu kesho kuna nini, anawaambia watu. Na ni hivyo tu, upande wake atakuwa anajua lini atakufa. Kalvo glorious ethiopic. Kesho ndo ile siku ya kihistoria kabisa rafiki yangu. Sorry. Baada ya kompyuta yangu zaweza kuwa inafanya kazi sasa. Computer. Samahani kwa sababu kompyuta hii haiwezi kufanya kazi bila wewe. Ara. Ndio, ni ya kwetu wote. Lakini kwa sababu bila wewe hii haiwezi kufanya kazi. Ni miaka mingi sana. Ni miaka mingi sana. Umeongoza kila kitu. Computer start over. Kama kweli kompyuta itakuwa inaanza kufanya kazi kesho, so tumhari zarurat pe khata. Mimi nadhani basi wewe ndio utakuwa mwisho wako kesho kwa sababu nahisi maumivu makali unayapata siku zote ukiwa hapo. Na mimi kama kompyuta yangu itakuwa inafanya kazi, wewe utakuwa una umuhimu. Tutaona na kesho. Breaking news. Dr. Arya ko Dr. Alia ile swala lake ambalo alikuwa analitaji. So aaj kar. Kwa hiyo kesho wapenzi watazamaji, isiliye. Ndio siku ambayo Dr. Alia atakuwa anaifahamu kesho ikoje. Computer alarm. Computer ndio inaanza kazi. Aur aaj hi Rohit. Na vile vile kuhusu maisha ya Rohit. Aur mere pitaji ko. Maisha ya Rohit itakuwa hayapo tena. Huyu anampatia ramani yote pale ambako baba yake yupo. Ni hata kisi anjana admi. Ile nilikwambia inabidi uwe na nguvu za ziada. Sababu hii sehemu ulinzi wake harisim. Dr. Alia ulinzi aliyoweka ni mkubwa kweli kweli. Kiab. Uski aur computer ke beech mein koi na aa sake. Krishna agar Dr. Arya ne Krishna start kar liya. Kama Dr. Alia ataanza kufanya computer itaanza kufanya kazi kesho. Maana yake ni kwamba baba yako itakuwa hana kitu tena. Yetu kitna nuksan pocha sakta. Na hakuna binadamu yote ambaye ataweza kumzuia. Kwa sababu atakuwa anaona kitu ambacho kinakuja. Mira. Mimi. Tumhara. Wewe. Hum sab. Sisi wote. Dunia mzima, is puri dunia ka future. Tutakuwa katika mkono wake. Atakuwa anatuongoza yeye.
vile tu kompyuta yake itavyokuwa inataka. Arya kwa har hal mein rukna hoga. Na ndio maana nasema kumzuia Dr. Ali afanya hivi inahitaji gharama. Nia, puri insaniyat ko bachana hai Krishna. Na yote ameyafanya babako. Hello. Hello. Krishna. Hello Krishna. Dadi. Naan bibi. Krishna. Tu theek to hai na bibi? Krishna uko sawa rakhin. Haan dadi. Ndio bibi. Pata nahi kyun. Dil mein ka jisse. Unajua nini? Tu kab aa raha hai beta? Nilikuwa najisikia vibaya. Kama vipi mwanangu basi rudi. Tere papa ka shaad hai. Usin tujhe yahan rehkar bete ka farz nibhana hai. Siku chache zinazokuja ndio tutakuwa tunamkumbuka baba yako. Tarehe yake inakaribia. Nakumbuka bibi. Ila ondoa shaka. Mimi bete ka har farz nibhaunga. Nitaifanya hii kazi kama mtoto. Na najua nini cha kufanya. Wanautumia mwili na mkono na akili yeloit. Kujaribu kuangalia kesho kuna nini. Je, kesho kompyuta kweli itaanza kufanya kazi? Welcome to the future. Hii ndo password yake. Congratulations. Ongela mzee, ongela mzee. Imewezekana. Maskini Lloyd Mera umri umeenda. Miaka 20 sasa imepita. Angalia mpaka mwanae ni mkubwa. Krishna. Ab tum chaho to. Mimi nadhani sasa wewe band kar sakta. Huu ndio mwisho wa maisha yako. Ya main kuch madad karun. Ha? Unadhani mimi nahitaji tena msaada wako? Lakini itni jaldi hivi kya? Zara. Lakini mbona haraka haraka hivi? Ki tumhara avishkar. Ngoja nikuonyeshe kwenye kompyuta. Nimeshakuwa Mungu wako tayari. Anaweka mkono wake. Anataka kuangalia mambo ambayo yatatokea kesho. Wakati tayari ashakuwa Mungu wake. Twende. Mungu. Mungu amegongwa. Sira. Yuko chini ulinzi. Krishi yuko pale. Mama. Hai ndio atufikia kesho. Mtume. Light mail anacheka. Hoi tabani. Kumbe mkubwa wewe. Mwami wa kama mwami wa kama kanya mpaka mino nikana kesho nina kufa. Rohit. Light. Hamne ye computer. We kwenye computer umifanya fanyaje mpaka nona vitu. Vitu vya ajabu kwenye. Nani nataka kuniwa mimi? Dekh kar usse badal sake. Badilisha. Naomba ubadilishe. Main bhi apna kal badal ke dikhaunga. Nachotaka nibadilishe. Aaj. Nisione mambo yangu. Nione mambo yako chenzi. Kwa mujibu wa kompyuta ilivyosetiwa na mtaalamu Lloyd Mailer, ukiangalia ya kesho ndo hayo hayo baba, hayabadiliki nga. Hawa alichofanya ni kumkamata yule Krishna ambao anajua Krishna huyu. Huyu akaja moja kwa moja hapa kwenda kumwangalia yule Christian. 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 Krishna. Kuje kuangalia? Krishna. Krishna. Wote kwa Dr. Arya. Dr. Arya yule. Mwenye nywele nyeupe huyo. Huyu bwana kilichomboza alipewa jina la Ukrish. Wameanza na huyu huyu. Maskini. Ila zaingile nzuri na ubaya wake huko hapo hapo. Kwa nini umemua Christian? Dr. Arya ni shaka. Dr. Ali alikuwa anajua kama huyu ndio atakayekuwa ameharibu kompyuta yake. Basi baada ya kuangalia kitachotokea juu yake. Itakuwa Dr. Ali ameona kweli. Dr. Arya ni nini? Maski iko wapi?
Taivaa mask mtume. Kazi imeanza. Watu Chris huyo. Sio namjua. Kwenye vyombo vya habari television zote zilikuwa zinatangaza habari za Chris. Chris anamfuata Dr. Alia. Leo ama noma na iwe. Huyo. Anapaa. Kuvuka kwenda upande wa pili. Haitaji pantoni. Yeye ana yeye tu. Ule upande wa pili. Huyo. Goma isambe hiyo. Atumi usafiri wote. Jamani Chris huyo. Watoto Chris, Chris. Watoto wazuri. Sijali. Mimi ndio Chris bwana. Dr. Ali anajua Chris amemuua. Kumbe yule Chris fake. Nimemponda jina. Ameruka upande wa pili. Wapi? Yeye ni papa. Dr. Ali huyo anatepa. Watu Chris unamwona Chris huyo. Watu wanatakazi kwa ajili ya kumshangaa Chris. Yule ameingia kwenye lifti. Wewe Chris. Wewe gari mtoto anamfuata Chris hata kugongwa na gari. Mtoto. Gari la kuja. Gangway. Jamani Chris asante. Nilikula kwake. Sasa ingia kule juu kachukua helicopter huyo anasepa. Mwenyewe anajua amemaliza Chris. Yeye ho. Pande wa pili. Hamna kusubiri mataa. Juu ya magari. Watu Chris huyo. Ameona. Alifuata kwa wewe Chris jamani mnamwona Chris huyo. Chris tupe hai. Fanyaje nifike juu? Pale maji yanarukaruka. Ona. Haya atanisaidia kunipeleka juu. Akajigonga chini. Maji akampeperusha pwe. Lift ya maji. Paka juu. Ah, sijawaiona. Huyo. Kazi ya Chris hiyo. Kwenye mnara. Hiya naifuata ile helikopta tu. Inaelekea wapi? Yeye yuko chini kama samaki. Helikopta iko juu. Mwendo ni huo. Mpaka afike kule ambako Dr. Ali anafika. Dr. Ali mwenyewe ana bali kama anafuatiliwa. Pinga ngambo ya pili. Kwenye kisiwa kule ambako Dr. Ali yupo. Ulinzi uliokuwepo hapa ni madhubuti kweli kweli. Inabidi afanye kazi ya ziada ili kwenda kumkomboa baba yake. Juu ya miti kuna watu. Na wenyewe utafikiri makirishi. Wanalukaluka tu. Akahisi kuna kitu. Haya sasa. Hawa wameruhusiwa spite mtu wote hapa bila kibali. Wasiemtambua ni kuua ni mbali huko. Ah!
Nakwambia bado wako wengi. Na wenyewe wanakuja. Hawataki kweli hiyo kazi yao. Hali zinatingishika. Hey! Hey! Ukipewa moja baba inakuwa takatifu ukirudi. Zari lako. बदल दिया मैंने अपना फ्यूचर बदल दिया नहीं अब अगले समय में मैं लेके वांग इले चपांग में इंदो इचे चो यहाँ के भगवान का नया चेहरा मैं इंदो मुंगु मपिया कतका दुनिया ही सिद्धांत डॉक्टर सिद्धार्थ आलिया हाकुनम चुंबा तक ये बदलिशा नहीं अगर मुझे तेरे ना कुछ को अंगलिया कैसे कुना नहीं Yale yale. Nakwambia ibadilishiki. Haiwezekani. Haiwezekani mpumbavu amesaidi vipi? Mkono wangu unaona mimi ninakufa. Nani anayua? Who is this? Nani huyu? 915. Savano. Sangapi? Bajeno. Satabu na lobo. Saizi ni sangapi? Tatu kamini. He's already on. Bado lobo, saa. Ha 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 ha. Namani nakaribia? Saa yenyewe kufa inaonyesha. Itakuwa ni tatu na labo. Na saizi ni tatu kamili. Bado robo saa. Kuangalia wapambe wake ndio wanajiinua, mifyake ni wambaye. Mzee, ngoja wewe. Isse kabu me karne ke liye power ki nahi. Huyu mtu huyu inaonekana sio ana nguvu, ni baraka. Sasa ngoja. Anaangalia wapi atakako tokea ili wajue jinsi gani ya kumdhibiti. Njia wameshajua ambayo atatumia kupita huyu mzee wa kupapa. Ni nani? Mbona nimeona kama kuna mtu hapa? Kumbe jio. Walishaiangalia njia na walifahamu kabisa njia ambayo atatumia. Inke har hisse mein yeh tight security rakhi hai. Anakumbuka maneno aliyoambiwa na Sharad Saxena vile ulinzi ulivo. Ambaye njia moja tu kufika kule kwa Dr. Alia. Lakini ulinzi ni madhubuti, usipite hapo. Kweli alifanya hivyo hivyo. Akupita pale ambako alielekezwa. Akapita upande wa pili. Katoka ukutani. You're good. Very. Vizuri sana. But tena umefanya kazi moja nzuri zaidi, ila mimi ni zaidi ya kazi nzuri. Mbele kuna Dr. Siddharth Alia Nasir Dinisha akiwa na baba yake yule. Better. Niko mimi ni bora. Na ndio maana mpaka sasa hamna mtu kama mimi katika dunia hii. Leo nilikuwa nataka nijitangaze rasmi kwa Mungu. Wewe unakuja kunivurugia mimi utaratibu. Wakati ki kami ki wajah se nahi. Tera umekuja katika wakati mzuri kwa kweli. Siku moja utakayekufa na huyu. Tum kyun tujhe marna chahte? Wewe kwa nini unataka kuniua mimi? Aur Rohit Mehra ko kyun bacha? Na kwa nini unataka kumuokoa Rohit Mehra? Rohit Mehra mwenyewe hajielewi. Kone ho tum? Nani wewe? Jawab tumhe mere paas aake dena hoga. Inaonekana jibu ninalo mimi mwenyewe, si ndio? Anjo. Heya. Njomba useni katandiko lisasi. Hili ndio jibu. Hathana. Mene future. Nilisha kuambia. Mimi mwenye nilisha angalia nini kinatokea kwangu mimi baadaye. Kon mere sathi. Angalia sasa niko na nani mwingine hapa. Najua mtu aliye kusaidia ni huyu mtu ambaye mimi nilikuwa nafanya naye kazi. So. Kama chief security hapa. Lakini kumbe ni msaliti. Nieleze wewe ni nani? Ikabidi asogee.
anataka kumthibitishia Dr. Sidati Alia. Yeye ni nani? Wakatole anakuja anapigwa kweli kweli. Alipokakamaa piga huyo ndo kwanza kama unamsukuma mlevi. Ajisikie lolote. Maana mlevi ukipiga unataka unapiga pombe. Aende hivyo hivyo. Nikonganga kweli kweli. Mtoto akiwa anapigwa lakini anakuja. Fanya mchezo na krisi nini wewe? Hapa tu yakitwa. Huyu akapata uchungu. Huyu aliyekuja kunisaidia mimi anapigwa namna hii. Ni nani huyu? Late man akaja. Nani? अभी पता चल जाएगा nitakwambia wewe kashik tukumizie mbali sio yeye mmdodoka yawe ngondo hiyo wewe mbona umpigi na huyu dada katenji kama mwaga kila mtu andondoke kwake ya una kuludi yo haya toke ya kwevu na nige sigasi anapata uchungu kweli kweli napiga lisasi mbili moja kwa loi timaira na nyingine na kuenda Priyanka Chopra sasa ye ndio mwokozi wao moja kapeleka tungi la gesi upande ule mdada kanje kwenye tungi la gesi kenda kupiga ukutani ya baba ikamkuta yeye wote wawili mwasefu ndani ya dakika moja piga nyingine wewe ama mtume wewe yeye alimzunguka ayayayayayaya damu inamchuruzika Krishna na asila kweli kweli. Mwambie kaangalio ndu mkumi. Aba. Hey. Kaenda kudondoka kule kwenye mtambo wake ule wa kompyuta. Kama ilivyokaonekana. Kwenye kompyuta kwamba hivi ndivyo ambavyo watakufa. Na ndio hivyo hivyo. Kompyuta anakuambia haiongopi. Nga. Nga. Kaenda kujichoma vile vile kama vile alivyokuwa ameona mwenyewe. Gone. Wewe tum. Nani wewe? Hai tupa ile silaha. Nataka kumwambia yeye nani sasa. Atoa maski. He? Wewe. Inatosha. Amka Peter. Mwanao. Anaitwa Krishna. Loiti mera amini kabisa. Mwanao amekuwa njemba. Amekuwa mbaba. Na ndio aliyofanya kazi kubwa ya kumwokoa. Kwa maana watu wasiokuwa na watoto huwa wanalia. Ana bila kuwa na mtoto angesaidiwa na nani? Krishna amerudi akiwa na pia msichana Priyanka Chopra. Amini. Alimwambia usiondoke. Sasa. Anafurahi kuona watu wawili wamerudi akiwa salama salmini. Kule mbele. Kaona mtu anakuja. Mzimu. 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 Bibi ajielewi. Hakutegemea hata siku moja kuliona hili. Na mwenyewe miaka 20 ilipita alijua amekufa mwanae. Leta mbe mama. Light. Mama ajielewi.
नीति की रोशन दियो जिना के लिए जलियो मुआ करफ मुझे मैं टीचर सभी ननाने नालियां तक हुई गीज़ मुआ का एलुफ़ुम्बीरी सिनेमा के कौन से ने तो काओ ना प्यारी सेमा काम होना निपेंडा बेनी कुना पिच्चा अम्बलेंबो निशा याले कुफ़ बाद हम सुको कुसकिया बनाम कुबल लाइट मेरा आमे कुफ़ा क्या कली नीति की रोशन है तो सुसाने कानी सिनेमा ही मियांडली होना बाबा याके kama ilivyo kwe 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 miligia sehemu ya kwanza kompyuta ilizo bara homu hiyo hila iku bofya bofya inatoa neno hilo homu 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 ngoja tuone ikabidi watoke wote Loiti Krishna play hapa mwaje na mama Reka wanataka kumuona jadu asante jadu asante jadu mfanya kila kitu kwa mwanangu na mimi leo nimerudi jadu anashukuriwa kweli kweli ndio tunamaliza sinema tumzuri ya Krish koi miligea sehemu ya pili nimewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Gun hau chikongwe sinema safi inapatikana kwa MJRO Video Center Niombo kwa Rimboa natandika sokoni tuko mtaa Kitunde na Ngomano nyuma mtaa Maunda na Mbeya tunapatikana maeneo ya Msofi kona Itende mawasiliano yetu ni 0713 38 14 36 sinema pia inapatikana kwa wadau wetu Seed the Music Center maeneo ya Tandaimba pale stendi Venture Music Center iko maeneo ya Kera mjini karibu na Safita Hoteli Hip Hop Video Label awa Sakatonga kwa njia panda Spenko Katao Video Label ni jilani na stendi kuu ya mabasi Masafi Chingora Video Label ni majini